akamfanyia msaidizi mke Hawa. Leo Hawa wameunganishwa, si wawili tena, bali ni mwili mmoja, inapendeza. Mungu akaona sio vyema mwanaume kuwa peke yake, akamfanyia msaidizi mke Hawa. Leo Hawa wameunganishwa, si wawili tena, bali ni mwili mmoja, inapendeza. Tunawaombea mema katika ndoa yenu, mpendane, mpendane hadi kifo kiwatenganishe. Furaha kwa ndoa siri ni Yesu, kufanikiwa siri ni Yesu. Shetani asipewe nafasi, Mungu atawale milele. Tunawaombea mema katika ndoa yenu, mpendane, mpendane hadi kifo kiwatenganishe. Furaha kwa ndoa siri ni Yesu, kufanikiwa siri ni Yesu. Shetani asipewe nafasi, Mungu atawale milele. Mungu anachukia kutengana, ugomvi muwache, usherati muwache, vitina muwache, upendo udumu milele. Ugomvi muwache, usherati muwache, vitina muwache, upendo udumu milele. Mungu anachukia kutengana, ugomvi muwache, usherati muwache, vitina muwache, upendo udumu milele. Ugomvi muwache, usherati muwache, vitina muwache, upendo udumu milele. Tunawaombea mema katika ndoa yenu, mpendane, mpendane hadi kifo kiwatenganishe. Furaha kwa ndoa siri ni Yesu, kufanikiwa siri ni Yesu. Shetani asipewe nafasi, Mungu atawale milele. Tunawaombea
kiwatenganishe. Furaha kwa ndoa, siri ni Yesu. Kufanikiwa, siri ni Yesu. Shetani asipewe nafasi, Mungu atawale milele. Furaha kwa ndoa, siri ni Yesu. Kufanikiwa, siri ni Yesu. Shetani asipewe nafasi, Mungu atawale milele. Mungu akaona sio vyema mwanaume kuwa peke yake, akamfanyia msaidizi mke Hawa. Leo Hawa wameunganishwa, si wawili tena, bali ni mwili mmoja, inapendeza. Mungu akaona sio vyema mwanaume kuwa peke yake, akamfanyia msaidizi mke Hawa. Leo Hawa wameunganishwa, si wawili tena, bali ni mwili mmoja, inapendeza. Tunawaombea mema katika ndoa yenu. Mpendane hadi kifo kiwatenganishe. Furaha kwa ndoa, siri ni Yesu. Kufanikiwa, siri ni Yesu. Shetani asipewe nafasi, Mungu atawale milele. Tunawaombea mema katika ndoa yenu. Mpendane hadi kifo kiwatenganishe. Furaha kwa ndoa, siri ni Yesu. Kufanikiwa, siri ni Yesu. Shetani asipewe nafasi, Mungu atawale milele. Mungu anachukia kutengana, ugomvi muwache, usherati muwache, vitina muwache, upendo udumu milele. Ugomvi muwache, usherati muwache, vitina muwache, upendo udumu milele. Mungu anachukia kutengana, ugomvi muwache, usherati muwache, vitina muwache, upendo udumu milele. Ugomvi muwache, usherati muwache, vitina muwache, upendo udumu milele. Tunawaombea mema katika ndoa yenu. Mpendane hadi kifo kiwatenganishe. Furaha kwa ndoa, siri ni Yesu. Kufanikiwa, siri ni Yesu. Shetani asipewe nafasi, Mungu atawale milele. Tunawaombea mema katika ndoa yenu. Mpendane hadi kifo kiwatenganishe. Furaha kwa ndoa, siri ni Yesu.
ndoa yenu. Mpendane, mpendane hadi kifo kiwatenganishe. Furaha kwa ndoa siri ni Yesu, kufanikiwa siri ni Yesu. Shetani asipewe nafasi, Mungu atawale milele. Tunawaombea mema katika ndoa yenu. Mpendane, mpendane hadi kifo kiwatenganishe. Furaha kwa ndoa siri ni Yesu, kufanikiwa siri ni Yesu. Shetani asipewe nafasi, Mungu atawale milele. Furaha kwa ndoa siri ni Yesu, kufanikiwa siri ni Yesu. Shetani asipewe nafasi, Mungu atawale milele. Ndoa ni takatifu, ndoa iheshimiwe. Chochote ambacho Mungu ameunganisha, mtu asikitenge, asema Bwana. Ndoa ni takatifu, ndoa iheshimiwe. Chochote ambacho Mungu ameunganisha, mtu asikitenge, asema Bwana. Tunawaombea mema katika ndoa yenu ili muishi kwa amani. Tunawaombea mema muishi maisha ya raha katika ndoa yenu. Mzidi kwa maombi katika ndoa yenu, mvumiliane kwa kila jambo. Tunawaombea mema katika ndoa yenu ili muishi kwa amani. Tunawaombea mema muishi maisha ya raha katika ndoa yenu. Mzidi kwa maombi katika ndoa yenu, mvumiliane kwa kila jambo. Neno baya likitokea, ninyi msuluhishe kwa upendo. Wengi wakiwaona waone Mungu ndani yenu. Muwe kielelezo chema kwa wengine. Neno baya likitokea, ninyi msuluhishe kwa upendo. Wengi wakiwaona waone Mungu ndani yenu. Kielelezo chema kwa wengine. Tunawaombea mema katika ndoa yenu ili muishi kwa amani. Tunawaombea mema muishi maisha ya raha katika ndoa yenu. Mzidi kwa maombi katika ndoa yenu, mvumiliane kwa kila jambo. Tunawaombea mema katika ndoa yenu ili muishi kwa amani. Tunawaombea mema muishi maisha ya raha katika ndoa yenu. Mzidi kwa maombi katika ndoa yenu, mvumiliane kwa kila jambo. Tunawaombea mema katika ndoa yenu ili muishi kwa amani. Tunawaombea mema muishi maisha ya raha katika ndoa yenu. Mzidi kwa maombi katika ndoa yenu, mvumiliane kwa kila jambo. Tunawaombea mema katika
katika ndoa yenu ili muishi kwa amani. Tunawaombea mema, muishi maisha ya raha katika ndoa yenu. Mzidi kwa maombi katika ndoa yenu, mvumiliane kwa kila jambo. Tunawaombea mema katika ndoa yenu ili muishi kwa amani. Tunawaombea mema, muishi maisha ya raha katika ndoa yenu. Mzidi kwa maombi katika ndoa yenu, mvumiliane kwa kila jambo. Ombea mema, muishi maisha ya raha katika ndoa yenu. Mzidi kwa maombi katika ndoa yenu, mvumiliane kwa kila jambo. Tunawaombea mema katika ndoa yenu ili muishi kwa amani. Tunawaombea mema, muishi maisha ya raha katika ndoa yenu. Mzidi kwa maombi katika ndoa yenu, mvumiliane kwa kila jambo. Tunawaombea mema katika ndoa yenu ili muishi kwa amani. Tunawaombea mema, muishi maisha ya raha katika ndoa yenu. Mzidi kwa maombi katika ndoa yenu, mvumiliane kwa kila jambo. Tuingie kwa magari tupatikane kanisani, bibi harusi bwanaka amemngoja sana. Sawa sawa. Kwa hivyo wenye mmechelewa kuimba mtaimba baadaye. Ende tunaomba uingie utufanyie ombi, tuondoke tunaongojewa kanisani. Tunaomba. Baba, tumekuja mbele zako masaa haya tuseme asante. Angalia umetulinda kwetu, umetulinda. Tangu hii mipango ilipopangwa katika familia ya Owino na Leonora kwa ajili ya kuunganishwa kwa ndoa takatifu. Angalia siku tunayoiona kwa siku nyingi. Baba, tunaona watumishi wako wamepanga mpango mzuri, mpango ambao umeandaa tangu pale Edeni kwa ndoa takatifu. Mungu weza kuwabariki. Baba, masaa haya siku ya leo tuweka mikononi mwako. Tunatoka mahali hapa kuelekea kanisani kwa ajili kuendelea kushuhudia ndoa yao. Tuongoze barabarani, tulinde na yule mwovu shetani. Na pia Baba, mambo yote yakienda vizuri pale kanisani, sifa na shukrani zitakuwa kwako. Asante Baba kwa yote, ni katika jina la Bwana mkombozi wetu tunaomba na kuamini. Amen.
asikitenganishe. Ndoa ni furaha pakiwapo upendo. Tunawaombea mema, Mungu awalinde, awape amani na mibaraka tele. Mpendane, mpendane hadi kifo kiwatenganishe. Tunawaombea mema, Mungu awalinde, awape amani na mibaraka tele. Mpendane, mpendane hadi kifo kiwatenganishe. Likitokea jambo, mlisuluhishe kwa upendo. Mume ukumbuke huyo mpenzi wako si malaika. Msamehane, msameane. Likitokea jambo, mlisuluhishe kwa upendo. Awalinde, awape amani na mibaraka tele. Mpendane, mpendane hadi kifo kiwatenganishe. Tunawaombea mema, Mungu awalinde, awape amani na mibaraka tele. Mpendane, mpendane hadi kifo kiwatenganishe. Tunawaombea mema, Mungu awalinde, awape amani na mibaraka tele. Mpendane, mpendane hadi kifo kiwatenganishe. Tunawaombea mema, Mungu awalinde, awape amani na mibaraka. Wale wa West, nione kwa mikono. Kanisa la West, asante sana. Wale wa Men, nione kwa mikono, asante sana. Central yenyewe, asante sana, mbarikiwe. Kwa hivyo wacha nichukue fursa hii kuweza kuwakaribisha nyote, na tunaamini ya kwamba tutaweza kutulia. Hata wale ambao wako nje pia waingie, watafute mahali wakae, ili kwamba moja kwa moja tukaweze kuendelea. Haya, kwa hivyo Master of Ceremony, mpira ni kwako, ukaweze kutuongoza sawasawa na ile program vile inaenda. Haya. Asante Elda. Patrons, kuna wapaka kwa sababu tumechelewa. DJ, tafadhali tuweke mziki. Tunapoanza, tunaanza na Way Opener. DJ. Asante. Barabara bado imefungwa, tupate Way Opener. Tukiongozwa yule ambaye atakuwa ni wa kwanza, kwa sababu bado kulikuwa na security pale. Ni Way Opener Elda Award. Mimi ndio nimeruhusiwa kukanyaga hii. Yes, DJ wengi unatuchelewesha. Sasa watatu watakuwa ni Bible Boys. Umekata. Asante. Watatu watakuwa ni Bible Boys, Evans Kerosi and Mr. Billy Otondos. Niwaambia majina ni makali, niwaambia wamekuja kuchelewa. Ndege
walichelewa, ndio hata majina pia walichelewa. Nije acha harusi tunayo hatuna? Haya, hapa ni kusema amen. Sema amen. Mengi wanaokuja sasa ni candle lighting, yani lazima tuwe na mwangaza kwa nyumba, ishara ya Roho Mtakatifu. Madam Priska Lengo and Stella Subuti. Smile, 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 smile. Usichome kamera. Asante sana. Asante sana. Watatu watakuwa ni Bible Boys, Evans and Mr. Otodoson. Hey, yes, yes. Niliwaambia ni majenzi. Angalia vile matching style. Matching style. Hapo wewe umekuja hapo unasema ni harusi ni ya watu wa ni majenzi hawa. Pigia kelele. Msichokozane. Amani ya Bwana. Asante sana. Bible Boys majenzi anaitwa Opondoson and Mr. Evans. Majenzi hao wanang'ara sana. Pigia kelele. Ipendane. Styles tofauti. Hii ni ya South Africa hii. Hii style ya South Africa, hii ni ya mlisema Marekani ama Marekani. Basi hii ni Marekani. Hii style Bible Boys wametoka Marekani. Lakini Candle Girls wametoka South Africa. Sema amen. Ni hivyo, mambo ni kama haya. DJ sauti. Jamani, hii suti imeshonwa Kenya kweli? Hii inakaa imekuwa imported vitu vizuri Asante sana Mama Tos, umefanya kazi ya maana sana. Basi kikundi cha 4 ni Pillow Girls. Anaitwa Madam Duke. Pillow Girls. Jamani, si tuseme amen kwa Pillow Girls. Pillow Girls harifiwa wametoka Germany, Ujerumani Pillow Girls. Hii ni wa Ujerumani Hii matching ni hata nguo si ya Kenya. Hii ndio hawa
still Pillow girls, majenzies Haya, wanapomaliza DJ tutaweka wimbo speciali sasa kwa the other pillow girls. Naarifiwa kwamba these pillow girls wengine wametoka Ujerumani, wengine wametoka Marekani. Haya, kazi kwenu. Naona Pastor SSS amereceive Biblia, neno takatifu. Neno litadumu milele. Hata ndoa inaweza isha, lakini neno litadumu kwa yenu ya maisha. Kazi kwenu maharusi leo. Asante. Bado tuko na pillow girls. Aweza. Hadi mwisho. Asante. Basi kikundi hiki bado tuko pale kwa pillow girls. Haya, twende kazi. Mambo ni mosmos, mambo ni pole, mambo ni taratibu. Tuko Mombasa, wajua watu wa Mombasa nanga haraka. Ndio kunaendanga. Watafuatwa na kikundi harusi tunayo. Kuna watu wengine wamekasirika sana. Acha kukasirika kwa harusi ya wenyewe. Muda yako tukuje, utakufa mapema. Sirika na mapresha na masukari na mafuta na machakula. Asante sana. Ndio watakatifu baina ya Mr. and Mrs. Oino. Usisahau tuko na the best couple, Mrs. na security guard, person security anaitwa Madam Ruth security tight, the tallest lady from Marekani. Asante sana. Mambo ni mapana, mambo ni matakatifu. Ndio takatifu aina ya Mr. and Mrs. Oino. Mambo ni matakatifu, mambo ni marefu. Only in Marekani. So, ama Marekani, wajua tumezoea Marekani sana. Mambo ni mapana. Watu wa Mungu wamebarikiwa. Basi nimewaambia mahali tuko ni patakatifu mno. Hivyo basi sherehe na masharti hapa ndani inatumika, tusiweze kuchafua mazingira haya. Ni pasafi, patakatifu. Unapokuwa na chupa ya maji, ukimaliza kukunywa maji, tafadhali beba vizuri kwa kipochi, na ukitoka utaweka kwa dustbin. Ukiwa na Big G, Olga, usiweke kwa viti, usishikashika nazo viti kwa sababu ni hatia sana. Unapomaliza kutumia, tafadhali weke mahali utakuwa unatumia. Ni Bible, ni pillow girls au ni majenzi. Tumesema tunataka tuone meno. Tuko kwa live Citizen TV, na ukipenda you just go to YouTube, Inuka Records live from Marekani Central SDA Chacha. Usisahau tuko Sema amen kwa pillow girls. Niseme amen, sema amen jameni.
tuwapatie amen ya maana. Niliwaambia tutaenda reception, usiwe na wasiwasi, manake bado ni awamu ya kwanza. Hapa mambo ni matakatifu sana, na hatupendelei ama tupendi kuchanganya vitu, tunafanya vitu vitakatifu. Hivyo basi kitu ni sawa kabisa machoni pa Mungu, manake Mungu mwenyewe ndiyo mwanzilishi wa ndoa pale bustani Edeni. Ndoa takatifu baina ya Mr. and Mrs. Oino. Best couple in the house, tuko na Mr. and Mrs. Alfred Moda na matrons Caroline Naomi, Millicent and Esther Karani. Asante sana. Awamu ya mwanzo kabisa tunapotamatishiwa na Pillow Girls, tunapoingia matching team. Matching team wa kwanza atakuwa ni Mr. and Mrs. Owuor, akifuatwa na Mr. and Mrs. Lembo. Watatu ni Mr. and Mrs. Otondoson. Wanne ni Mr. and Mrs. Mesonga. Watano atakuwa ni Mr. and Mrs. Meshaka. Wa sita atakuwa ni Mr. and Mrs. Hiu. Wa saba atakuwa ni Mr. and Mrs. Diuka. Wa nane atakuwa ni Mr. and Mrs. Ratemo. Wa kumi atakuwa ni Mr. and Mrs. Barisa samahani. Wa 11 atakuwa ni specially matching team. Asante sana, barabara kabisa. Shikilia DJ, shikilia DJ. Asante sana. Harusi tunayo, watu wa Mombasa tu, we don't say we have, we don't have. Tunasemanga tunayo. Asante sana, we don't have, we have. Hakuna hiyo Mombasa. Hiyo ukikuja nayo kwa gari, unapanda gari ukirudi nayo. Hapa tunasema harusi tunayo. Haya basi, tuko na kwa awamu ya pili, awamu ya maana sana, matching team. Ndoa ni mpango. DJ shikanisha mapema ndio best. Haya, tarehe 15 mwezi wa 6, mwaka bado ni changa kabisa 2025, tunapopatikana Mariakani Central SDA Church. Ndoa takatifu baina ya Mr. and Mrs. Oino in the house. Na niliwaambia watu ambao wanangoja kwenda kuwatembelea baada ya siku ya leo, tulisema kwamba wanaenda South Africa honeymoon after 1 month. Watu wa maombi, watu wa zawadi, unaweza watembelea. Achana na tabia ya tunaenda kuwatembelea leo hawako. Ndege ishakatwa tayari. DJ, twende kazi. Wanaenda South Africa honeymoon. Wale ambao wanaendanga kwa wenyewe mapema. Asante sana. Mr. and Mrs. Sunguti. Nimesema wanaenda honeymoon South Africa, ishakatwa ndege, mahali watakuwa simu zao zitazimwa na utawapata mwezi moja. Hivyo basi ukitaka kuwatembelea Mr. and Mrs. Oino, hawako kwao, ask me. Baada ya nao piga mwezi moja baada ya leo, utajua ni tarehe 15 mwezi wa 7 ndio watakuwa Kenya. Asante sana. Mr. and Mrs. Oino wanaenda wakitoka South Africa. Mimi ndio niko na ratiba, mimi na pastor peke yake ndio tuko na ratiba. Tutakuwa na safari, tunataka kufikia kina nani ndio wasiende kuko kila wakati. Asante sana. Utawatembelea wakirudi wakitoka honeymoon. Yes, tarehe 15 mwezi wa 7.
Ismail, unapopiga simu nipigie, ama pigia Pastor Saro peke yake, ndio atakupatia taarifa wako wapi. Mr. and Mrs. Sunguti wa kwanza marching team. DJ tuendelee, sauti DJ. Mtu na mtu wake, mtu na mtu wake. Mtu na mtu wake, if you know you know. If you don't know, don't know. Mtu na mtu wake, Mr. Sunguti all the way from Marekani, sio Marekani. Smile, smile, sir, smile, honorable member. Thank you sir for smiling. Usichome picha. Asante sana. Huyo ni Bwana Sunguti. Yes. Mtu na mtu wake. Wanaitwa majenzi wa siku ya leo. Mtu na mtu wake. Asante sana. Asante sana. Anasema madama anachelewa sana. Lakini kazi sana kidogo tu. Mwendo wa paka, mwendo wa paka, mwendo wa paka. Mwendo wa paka. Madam Sunguti, smile. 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 Kumbuka hizi zenu pia si mbaya. Ukikumbuka mahali umetoka pia unaweza smile. Pia unaweza kwenda kulia, unaweza lia. Lakini kwa sababu tuko kwa ajili ya Mr. and Mrs. Oino, tusilie, tucheke tu, tukitabasamu siku ya leo. Watu wa Mungu wanabarikiwa tunapo mahala hapa. Watu wa Mungu wabarikiwe na kushuhudia kitakatifu mbele ya Mwenyezi Mungu ambaye alikuwa mwanzilishi wa ndoa pale Bustani Edeni. Madam Sunguti amekumbuka enzi zao, anasema ni huyu ama si yeye. Yeye uzuri, unamwona vizuri. Basi watafuatwa na haraka haraka. Wa pili Mr. and Mrs. Owuor, tayari wawe kwa barabara. Watatu ni Mr. and Mrs. Lembo. Wanne Mr. and Mrs. Tonderson. Watano Mr. and Mrs. Lesonga. Wanne wa sita, samahani, Mr. and Mrs. Mesha. Wa saba Mr. and Mrs. Simiyu. Wanane Mr. and Mrs. Duke. Tisa Mr. and Mrs. Ratemo. 10 Mr. and Mrs. Simba. Jameni, harusi tunayo hatuna? Haya, sema amen kwa hiyo kampo. Amepewa kipoji na natumai hii imenunuliwa leo Mr. Sunguti. Hayo hii sio ya kawaida. Hii imenunuliwa leo, hii ni ya leo. Haya, Bwana Sunguti anakumbuka vile walifanya yao. Haya, asante sana. Ladies, they don't fail. Kwema kabisa, kwema kabisa, kwema kabisa, kwema kabisa, kwema kabisa. If you don't have, sema amen. Unasemea nani amen if you don't have? Mention nini? Wait for yours. Huyo ni Bwana Mr. and Mrs. Sunguti. Bwana Owuor anaendea wapi? Bwana Owuor anaendea wapi? Pande wangu wa kushoto, then pande wangu wa kulia. Yes, ndio kunaenda kwa wasikilizaji wapendwa. Leo ni leo, manake ni leo, hakuna siku ingine. Leo ni leo na pia leo ni leo, manake leo haiwezi kuwa jana, kesho ni leo. Naposhuhudia ndoa takatifu baina ya Mr. and Mrs. Oino all the way from South Africa, ama kupenda Kisii County. Tuko live Inuka Records. Tuko live Mariakani Central SDA Chacha, tukiwa na 001. Asante sana Bwana Owuor. Bwana Owuor amekumbuka. Bwana Owuor amekumbuka. Ilikuwa enzi zenu ama hii ni ya leo? Asante sana Bwana Owuor na Mr. Owuor.
unasema amen. If you don't have you sema tafuta yako. Asante sana Bwana Uhuru na Madam Uhuru. Mungu abariki sana. Mungu aendelee kupatia maisha marefu, afya njema, na mnapoendelea mkue na pesa kuzidi kiasi. Amen. Alafu hizo pesa zenu pia mpatie Mr. and Mrs. Owino leo, waende nayo honeymoon. Asante sana. Watatu ni Mr. and Mrs. Lengo. Mr. and Mrs. Lengo. Yaani ukipenda dada Lengo na bwana Lengo. Asante sana Bwana Uhuru. Asante sana Mr. and Mrs. Uhuru. Mungu awabariki sana. Hao ndio wale walikaa chini wakahakikisha kwamba kila kitu kiko sawa kabisa. Swahili wanasema sisi Mombasa, Swahili kabla tujazaliwa kwamba ukiona vitu vinang'ara, kuna watu wengine walikesha ama kuna watu wengine wametumika sana ili tuone mambo kama haya. Ukiona vyaelea vinang'ara, ujue kuna watu wengine wamepiga hatua sana kuhakikisha kwamba Mr. and Mrs. Owino siku yao, siku ya leo ikuwe siku ya maana, siku ya kufana mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya dunia kote. Na kuendelea kubarikiwa sote. Kila kitu leo ni takatifu. Kila kitu leo ni takatifu. Kila kitu leo mahali tuko ni patakatifu. Mahali tuko ni takatifu. Kila kitu takatifu. Ndoa ni takatifu. Hivyo basi hata Mungu mwenyewe ambaye ni mwanzilishi wa ndoa pale bustani Edeni amepiga kambi mahala hapa, kwa sababu tuko na watumishi wa Mungu wakiongozwa na pasta wetu Triple S, ukipenda Pastor Steven Safari Saro, ambaye ni officiating pastor wetu. Wale ambao wananuia kufanya harusi takatifu kama hii, pastor yuko na nitakupatia namba yake, na kabla hujampata itabidi unipigie simu na nikuambie pastor yuko wapi na anapatikana saa ngapi, na sherehe na masharti ya harusi ni kutumika. Jamani, tuseme amen. Kwa hiyo tuseme amen kwa Mr. and Mrs. Lengo. Semeni amen. Harusi hatuna, tunayo. Kama uko na wako sema amen. Kama una wako sema tafuta yako. Haya basi, Mungu abariki nyumba ya Mr. and Mrs. Lengo. Asante sana. Anapewa pesa. Asante sana. Asante sana Bwana Lengo. Mungu abariki nyumba yenu, apatie maisha marefu, afya njema, ili tuweze tukamtumikia kila wakati tukiwa tungali bado chini ya jua. Basi msikilizaji mpendwa, tuko live Inuka Records, tuko live YouTube channel, just keep in Inuka Records only in Mariakani Central, tunaposhuhudia ndoa takatifu baina ya Mr. and Mrs. Owino. Na niliwaambia Mr. and Mrs. Owino wako na personal security guard kwa jina Madam Ruth Omambia, all the way from United States of Mariakani and United States of Arabs, ama United States of America. Bwana Lengo, smile. The last time I checked on you, tulikuwa na wewe Mikindani. The last time I checked on you, tulikuwa na wewe Mikindani. You smiled seriously. Yes, God bless you so much. Bwana Owino and familia yako wote waweze kubarikiwa. Basi watatu anakuwa Bwana Billy Otondo Son. Hao ni wanne, wanaitwa Bwana Billy Otondo
Son, my good friend from United States of Mariakani. Yes, kwa wageni wetu tuwe radhi kwa sababu Mombasa tuko na sehemu inaitwa United Kingdom Ukunda na tuko na Mariakani kwa jina Marekani. Asante sana. Asante sana Bwana Lembo na familia yako mweze mkabarikiwa sana. Basi kikundi kinachofuata sasa, msikilizaji mpendwa, tuko na Mr. and Mrs. Billy Otondo Sona. Mombasa Station KCF, watu wa Mariakani wakatunyang'anya Mombasa Station, akaja Mombasa West, anaitwa Mr. Billy Otondo Sona. Mambo ni pole pole, mambo ni mosmos, mambo ni pole pole, all the way from United Kingdom ama kupenda UK. Madam amechangamka sana, ndio kunaendaga. Waswahili wanasema siku wepo lake liko, ile siku atapatikana, manake leo ni leo, hakuna siku ya kesho. Ndoa ni leo, na ni leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka wa 2000. Smile my friend, smile. Hii longi iko smart sana, kama uwezi kwa smile ni hatia. Ana smile, ame smile, utachoma picha. Na tunaomba wale ambao wako na kabambe usitoe simu yako kwa sababu itachoma picha. Simu kabambe, ukiwa na Samsung, Oppo, ukiwa na Tecno pia usitoe simu yako, ni aibu. Ukiwa na Samsung, especially S21, S20, S90, SSS. Hatutaki Samsung ya juzi. Ukiwa na Apple, simu kama hizo ndio zichome picha. Wale ambao wako na Tecno, kabambe, tafadhali regesheni simu zenu katika jina la Yesu, amen. Asante sana. Watu wa Mungu wanabarikiwa, watu wa Mungu wanabarikiwa tukiwa Mariakani. Asante wageni wetu wote, karibuni sana tunapoendelea kubarikiwa sote, tunaposhuhudia ndoa takatifu aina ya Mr. and Mrs. Oino, the best couple in the house. Tuko na Mr. and Mrs. Alfred Moda, security iko tight. Tusisahau officiating pastor wetu, Pastor mpendwa Triple Esther, all the way from Mariakani Central Church. Wanabili haiti iko sawa, kila kitu iko sawa kabisa, kila kitu iko sawa kabisa, kila kitu iko sawa kabisa. Camera people, hamukuona hiyo, hamukuona hiyo. Wajua Bwana Billy anakuanga KDF, anakuanga KDF, anakuanga KDF. Wanasema tuanze na left ama right, tuanze na left ama right. Wakati ni wenu, wakati ni wenu. Jamani wanapendeza, wapendezi. Sema amen, sema amen. Kama uko na wako sema amen, kama huna wako sema ndio kunaendanga. Naitwa Mr. and Mrs. Billy Otondo Sona. Hata ukisikia jina ni ngumu, jina ni la kizungu Watu ni wazungu hapa, watu ni wazungu hapa, watu ni wazungu hapa. Tuko na matrons wa maana sana wakiongozwa na Esther Karani, Madam Millicent Matara, tuko na Naomi na Caroline Oniala, all the way from Marekani. Asante sana. Best couple, Mr. and Mrs. Alfred Moda, security, personal security of Mr. and Mrs. Oino, Madam Ruth Omambia. Hata hizi ukiwasongelea ni hatari sana. Kwa huma tuonekana tupatikana Marekani. Pastor Steven Safari Saro.
Western. If you know, you know. If you don't know, you don't know. We are live in Inuka Records. Asante sana. Our viewers are saying tuko na Ruth Mambia all the way from Walipote tunasema ni asante sana. Our viewers Inuka Records tunapata Madam Ruth, tuko na Madam Ruth Mambia mwingine pia all the way from United States of America. Anasema kwamba hapa pia tuko na Madam Ruth Mambia. Yes, we have Madam Ruth Mambia hapa pia security, personal security guard wa Madam Mr. and Mrs. Oino. Thank you so much Madam Ceciline Wamuyu watching, wanasema kwamba all is well, Mungu abariki sana. Tuko na Vione Nyakara anasema Mungu abariki sana. Tuko na Emmanuel Oino is watching, anasema God bless Mr. and Mrs. Oino. Tuko na Ruth Omambia, blessings. Tuko na Madam Miriam anasema congratulations, watu wa Mungu wanabarikiwa. Tuko na Madam Miriam mwingine anasema wow, wonderful, God bless Mr. and Mrs. Oino. Alafu tuko na Maria Ogoi anasema God bless you so much, we love you so much. Yani we are getting our online viewers wanasema watu wa Mungu wamebarikiwa sana. Basi ni Mr. and Mrs. Wesonga all the way from United States of UK, ukipenda Western County. Watu wa Mungu wanabarikiwa. Bwana Wesonga, how do you feel? Very nice. Feel what? Awesome. Awesome. Bwana Wesonga anasema always ni kizungu tu, ni kizungu tu. Kama hujui kizungu, wacha nisikie Madam Wesonga. Wesonga is saying awesome. Awesome. How do you feel? Awesome. Awesome, man. Yani kila kitu ni sema kila kitu ni kama uko na yako sema amen. Kama unasema sana. Watu wa Mungu wanabarikiwa. Bwana Wesonga, naona kila kitu kiko sawa, pressure, mafuta, sukari, chumvi, kila kitu kiko balance kabisa. Watu wa Mungu wanabarikiwa. Harusi tunayo hatuna. Harusi tunayo hatuna. We are live in Inuka Records. Watu wa Mungu wanabarikiwa, tunapata our viewers. Madam William hapa anasema congratulations to Mr. and Mrs. Ruth Omambia. Ruth Omambia anasema all blessings to our newest couple in county 001 ama ukipenda border 001 002 003. Madam Ceciline Wamuyu anasema God bless you so much, we love you. Vione Nyakara anasema wow, greetings from Inuka studio, tuko ndani kabisa. Asante sana. Ni Mr. Wesonga akisema kila kitu ni awesome kwa kupenda. Wazungu wanasema awesome. Mali ni yake. Asante sana, mali ni yake. If you know, you know. If you don't know, you don't know. Jamani, semeni amen kwa hii familia. Semeni amen kwa hii familia. Tunasemaje kwao? Kama uko na wako sema amen. Kama una yako sema amepewa cheki. Amepewa check. Bwana Wesonga, naona ulifanya hii harusi kweli. Bwana Wesonga, naona hii harusi ulifanya vizuri sana. Hii harusi ulifanya vizuri sana. Asante sana watu wa Mungu wanabarikiwa. Tunaendelea kubarikiwa sote kwa pamoja. Tukiwa Marekani Central Church. Tunamshuhudia ndoa takatifu baina ya Mr. and Mrs. Oino, best couple Mr. and Mrs. Alfred na our officiating pastor wetu SSS Stephen Safari. Asante sana Bwana Wesonga. Asante sana. I like that. Security go tight. Kama una yako tafuta katika jina la Yesu, amen. If you have yours sema amen. Kama unasema Asante sana.
Meshak, Mr. and Mrs. Meshak, wakifuatwa na Bwana Simiyu, Mr. and Mrs. Simiyu, ukipenda Bwana Simiyu na Madam Simiyu. Alafu tukimaliza reception tutakumbuka honeymoon yetu pia. Wanaume leo pia tukumbuke honeymoon, sio Madam Wino peke yake. Wanaume pia tuwakumbuke honeymoon, wapeleke pia out leo. Mungu awabariki, amen. If you know, you know. If you don't know, you don't know. Forget about it. Asante sana. Mr. and Mrs. Meshak. Kuna yule Meshak mwingine yule wa Biblia. Meshak Shadrach na Abednego. The style of matching is very nice. I like this man Meshak. Nasha mafuta, sukari, chumvi, chakula iko balance. How do you feel? Awesome. Yaani leo kizungu ni moja tu. Jamani simseme amen. Bwana Meshak is feeling Waya tusikie kutoka dada Meshak. Dada Meshak anasema how do you feel? You know ladies when things are serious, jamani wanapendeza wapendezi. Na kama unapenda hii nyumba sema amen. Na kama upendi hii nyumba utakufa mapema sana. Acha wivu. Wenye wivu wasijinyonge. Wenye wivu waendelee kuishi, waone vile watu wanafanikiwa katika jina la Yesu. Utaombeaje mwenzako ajinyonge? Mwenye wivu aishi maisha marefu kuona wenzake vile wana prosper. Hey, Biblia inasema ukitaka kuishi maisha marefu ombea wenzako mema, ukitaka mema. So wenye wivu waendelee kuishi, waone vile watu wanaendelea kubarikiwa, ndio siku moja wabadilike katika jina la Yesu. Asante sana. Basi wapendwa wasikilizaji au washuhudiaji, tunapoendelea Mariakani Central tunashuhudia ndoa takatifu baina ya Mr. and Mrs. Wino. Basi kikundi kinachofuata majenzi leo niliwaambia ndio wanaanza. Wewe ukiwa hatia hiyo ni yako. Hao ni majenzi wote na ni ndoa takatifu na ndio wanaanza. Pastor Saru will tell you, wale ambao hawajafanya hii anzeni mpya, anzeni afresh katika jina la Yesu, amen. Wanaume ndio kunaendanga. Patie pesa. Ladies love money. Akina dada si mnapenda pesa. Hampendi pesa. Wanaume mmesikia wapendi pesa. Usisumbue wanaume leo. Asante sana. Awesome. Kila kitu ni hii ni pesa. Beba vizuri. Awesome. Hii ni iko sawa. Naangalia simu ambazo zinashika picha. Usichoma, hiyo iko sawa, weka. Hiyo iko sawa, weka. Hiyo iko sawa. Najua simu nzuri hapo ni kabambe, lakini hiyo iko sawa. Hizi ambazo zinatoa tochi si sawa. Kama yako inatoa tochi si iko sawa. Zima tochi, iko sawa, iko sawa. Haya, watu wa Mungu tuendelee kubarikiwa sote. Let's hear from our online viewers. Wow, anaitwa Promisa Mwanza anasema wow, congratulations sir. Mom and dad, we love you so much. That is Mr. and Mrs. Oino. We love you so much. That is all the way from our online viewer. Anatambulika kama Madam Promisa Mwanza. Tuko na Tabitha Kwebu anasema congrats Mr. and Mrs. Oino. Tuko na Madam Mawia anasema we love you
so much. Thank you so much. Tuko na Anna Nyongesa all the way from UK. If you know, you know that is United Kingdom of Western, ama kupenda Western County. Anasema congratulations sir. To them we love you so much. Tuko na Anna Nyongesa pia. Anna pia anasema lovely, wonderful. Ruth Omambia all the way from Sam. Basi kikundi kinachofuata ni Gen Z. Anaitwa Bwana Simiyu all the way from UK, United Kingdom, ama ukipenda Western. If you know, you know. If you don't know, you know. If you don't know, you don't know. Haya, anaitwa Bwana Simiyu na Madam Simiyu. Smile. Correct. Unaona vile mama amechangamka. Yes. Jamani, simseme amen kwa hii nyumba. Semeni amen. Amen ya pili, amen ya tatu. Nimesema acha wimbo utakuwa mapema. Bwana Simiyu, unaendaje? Poa sana. Yaani kila kitu ni nilisema nakagua simu. Iko sawa? Weka. Naangalia simu kama iko sawa. Weka. Iko sawa. Anaitwa Madam Simiyu all the way from United Kingdom. If you know, you know. If you don't know, you don't know. If you don't know, you don't know. If you know, you know. Simu iko sawa? Hiyo iko sawa. Weka juu. Angalia simu ambazo ziko sawa. Kama yako ni kabambe, itachoma. Simu hiyo iko sawa, weka. Iko sawa, weka. Nasema Mungu, kama ungeniongezea masiku nianze kama kijana, ningeanza fresh. Amen. Semeni amen kwa hii nyumba, semeni amen. Kama uko na wako sema amen. Kama unasema tafuta. Useme amen. Wivu ya nini? Mambo ni poa. Wewe umeinua simu sana, nataka confirm simu yako kwanza. Wacha wanongonezani hapo. Tunaanza na right ama left. Alafu mwambie kabisa leo ulali ndani ya nyumba. Unaenda out. Jamani, tunasemaje kwa Mr. and Mrs. Simiyu? Asante sana.
katika video. Bibi yangu ni kabambe, huwezi ona. Hii iko sawa, imeinuka juu. Shika picha haraka. Hii kama iko sawa, hiyo iko sawa, iko sawa, iko sawa, iko na tochi. Sema tochi haitakuwa sawa. Hiyo iko sawa. Haya basi, haya basi. Tunaendelea na viewers. Haya, asante sana. Online viewers wanasema congratulations. Tuko na Dama Jana anasema watching all the way from German. Hey, jamani, hii harusi imebarikiwa sana. Sema amen. Tuko na Mary City. Mary City anasema this is nice. Inanifanya nikumbuke siku yangu aki na MC Edu Yapi 001 Edu was the MC wa wedding yangu. I respect this man. Made my day to be nice. Super MC. I know, amen. MC 001. Hey, thank you so much, Madam Sidi. Watching all the way from Marekani. Sio Marekani, sio Marekani. Anasema siku yake was made. Yani MC 001 ama ukipenda Edu. Asante sana Madam Sidi. Watching all the way from Marekani. Tuko na waiting to see the beautiful bride. That is Adamna J. Anasema waiting to see the beautiful bride, Madam Oino. Anasema Kiriambo Justin anasema congrats the Oinos. Thank you so much. Millicent Akinyi saying congrats, congratulations Mr. and Mrs. Oino. Watching all the way from Kisii County. James Karisa anasema a colorful wedding, congratulations in order. God bless you Mr. and Mrs. Oino. Mary City saying wow, this is nice, imenifanya nikumbuke siku yangu. Anaitwa Madam City. Harusi yake tulifanya last year mwezi wa 12 pale sehemu za Watamu. Haya, Austin Odedi anasema watching live from Kokotoni all the way from Malindi. Anasema congratulations to the Oinos family. Alafu tuko na Madam Mora Ayegati. Haya basi, Mora watching all the way from Kisii County. Anasema congratulations mom and dad, we love you so much. From here to the moon, back to up, moon, back to up, moon. Asante sana Madam Mora. If I'm not wrong, huyo ni mtoto wa the Oinos. Philip Leonard anasema we love you so much mom and dad. Asanteni sana. Keep on watching. For those who are watching us live from Inuka Studios, tunavuma, tunapatikana, tunaonekana only in Mariakani Central SDA Church, tunaposhuhudia ndoa takatifu baina ya Mr. and Mrs. Dad Madam Ruth Omanga. Vilevile tunasaidiwa na matrons wa maana sana. Tuko na matron Madam Caroline Onyara, Naomi Millicent Matara, Madam Esther Karani akiwa ndio leader matron upande wa ni matron. Watu wa Mungu bado wanaendelea kubarikiwa. Leo ikiwa ni siku ya maana sana kwa familia The Oinos, ndio wanaanza maisha, yani wajenzi wa siku ya leo. Watu wa Mungu wanaendelea kubarikiwa. Sote tumekaribishwa tunaposhuhudia ndoa takatifu. My good friend anaitwa Mr. and Mrs. Duka. My good friend anaitwa Mr. and Mrs. Duka. Wanakuja saidi Mr. and Mrs. Duka. Mimi semeni amen kwa hiyo familia. Nilisema acha ukiwa hapa ndani kwa sheria. Sema amen. Hata wewe kama una wako itabidi utafute. Acha tusikie kutoka kwa Mr. Duke. Mr. Duke. How is it going? How do you feel? Mambo ni sawa sawa. Mambo ni shwari kabisa. Nilisema hii simu iko sawa, inua. Hii simu iko sawa, inua. Watu wa nyuma, bravo. Asante sana jamani, watu wa Mungu wabarikiwa. Sema amen. Harusi tunayo hatuna? Harusi tunayo hatuna? Sema amen. Shangwe na vigelegele ni
ya reception. Hapa ni kanisani, sheria na masharti kutumika. Unless pastor amekubali kuanza kushangilia, haturuhusiwi until further notice. Asante sana, asante sana. Tuendelee kubarikiwa sote. Baada ya Bwana Duke, Mr. and Mrs. tupate kikundi kingine, Mr. and Mrs. Ratemo. Correct. Asante sana Bwana Duke. Smile. Harusi tunayo tunatuna. Now for the wazungu ambao wako hapa ndani. Harusi we don't have. Asante sana. Asante sana Madam Duke. Nafanya Duke anakumbuka enzi zake. Nakumbuka vizuri anasema ilikuwa, ikawa, ikakuwa na ishakuwa. Asante sana. We are watching live. Tuko live. Inuka Records in the house. Bado tunaendelea kupata our viewers. Promise Mwanza anasema wow mom, congratulations mom and dad, we love you. Kabita Kebu anasema congrats mom. Madam Mawia anasema asante sana, tunashukuru Mungu, we love you so much. Alafu Philip Leonard vile vile anasema we love you so much. Congratulations Madam Morra. Hey, congratulations mom and dad, we love you so much. We are here to support you all the way. Mood back to the heart, mood back to the Augustine Odede, watching live from Kokotoni, all the way from all is well. Pressure, sukari, mafuta, chumvi, sukari, chakula yote ziko balance. Najua mahali bitarusi ameketi, nasema Mungu asante sana. Nikiangalia hapa Bwana Wino, naambiwa na Bwana Alfred kwamba kila kitu kilipimwa kiko sawa kabisa. Madaktari walidhibitisha kila kitu kiko balance. Ndio maana hata ukienda the heartbeat rate iko sawa kabisa, iko pulse rate yao iko sawa kabisa. Yani hata maji inateremka vizuri sana. Yani kila kitu kiko sawa kabisa. Yani tunasema amen, amen. Asante sana Bwana Ratemo. All is well, all is well. Hii longi iko smart sana. Hii skuti. Hii skuti. Ndio kunaendana left, right. Left, right. Leni left. Left mara mbili. Naona Madam Ratemo pia ana smile. Bwana Ratemo amemwekea kacheki. Ladies say they don't love money. Ladies say they don't love money. Wanaume take note. Mama, you don't love money publicly. Ladies don't love money publicly, but they like money privately. Asante sana Madam Ratemo. Bwana Ratemo.
Patie pesa. Wacha niangalie. Sasa si pesa. Sasa si pesa. Sasa ya pesa. Ni gold. Kama una saa tafuta wapa kununulia katika jina la Yesu. Wonderful. Sema wonderful. Sema wonderful. If you don't know Kizungu, I'll teach you. Asante sana. Mr. and Mrs. Ratem. Basi wanaofuata sasa ni mamangu na babangu. Yes, ni mama na babangu. Thank you. Asante sana. Mama na baba. Nitasema mama na baba wanaelewa. Wewe if you don't understand, none of your business. Ni mama na baba. Na kwa sababu ya wageni ni Mr. and Mrs. Barisa. Mr. and Mrs. Barisa. Ni mama na babangu. If you know, you know. If you don't know, don't know. If you know, you know. Hii ni baba na mtoto wake wanasalimiana. How do you feel, daddy? Very good. Amen. Semeni amen. Bwana anasema mbele na hii sani ya pesa usikuze. Wala usipeane wale wa. Kuna watu wanakuja kukuambia nisaidie ile saa yako na harusi. Wapatie. Wajinunulie katika jina la Yesu. Asante sana. Huyu ni mamangu. You don't understand. Utaelewa siku nyingine. Wacha nisalimie mama. How do you feel, mama? Mama is fine. Wacha tukupatie security tukienda. So nitakuwa natembea pole pole. Kando nikiona mtu anakusongelea na andika nikienda. Jamani, semeni amen kwa mama. Semeni amen kwa mamangu. Acheni vitu mtakufa mapema. Semeni amen. Asante sana. Mama amebarikiwa, anaitwa Madam Barisa. No, ni vizuri kutaja mama jina kwa sababu ya wageni. Ndio maana ninataja ni Mr. and Mrs. Barisa. Lakini tangu sasa sijawataja. Anaitwa mama na baba. Semeni amen yao. Bwana anasema bwana alikuwa anaenda mambo ni moshi. Take your time, sir. Go on. All is well. Mbele nyuma kando iko sawa kabisa. Asante sana. Basi ni wakati wa mambo ni moshi. Mambo haina haraka kwa sisi hatuna haraka. Ukiwa na haraka ungeanza juzi. Asante sana kwa wale wanaoingia, tafadhali zingatia mazingira haya patakatifu. Ukiwa na switch, ukiwa na bigi, ukiwa na maji, ukimaliza kutumia weka kwa mfuko kama bibi yangu hii bado nimeibeba, nitaenda nayo. Sasa huwa hiyo. Hapa ni pazuri sana. Asante sana. Ni awamu ya baba na mama. Nisikie amen ya baba na mama jamani. Hata si kama si mama na baba. Sema tu amen. Yes, amekumbuka hiyo. Hapo ni pole pole. Bado ni jenzi. Baba bado ni jenzi. Mama bado ni jenzi wa leo, sio wa jana. Wa leo na kesho. Asante sana, mbarikiwa. Asante sana our online viewers. Na Kiriango Justin anasema Elder Oino and Madam Leonora, we are proud of you. May God bless you. Thank you so much. Bwana Justin, Night Kitchen anasema we love you so much. Tuko na Leivan anasema sawa hapo sawa MC. Leivan anasema thank you so much. Kwa kutoka nasikia MC. Asante sana Madam Leivan anasema hapo sawa kabisa. Tuko na Masi Wesonga anasema congratulations to Mr. and Mrs. Oino, Mungu apewe sifa. MC Edu, kazi nzuri, watching live all the way from Central Church. God bless you so much. I have seen my brother Elder Duke. You are recognized online. Kuna watu ambao, na by the way, kama mtabasamu online viewers wanasema wale ambao wamekuja sura, but so far all is well. Anasema I've seen my brother Elder Duke and Madam Priza Nyamosi. Wanakaa smart. It is me brother Joshua from Nairobi. Asante sana brother Joshua from Nairobi. Elder Duke nyuma imefika. Asante sana. Philip Leonard anasema thank you for letting us share your special
Leonard. Tuko na Frank Bola. Frank Bola anasema congratulations to you. Mibaraka Tele watching from Dubai, Kenya. Asante sana Madam Frank Bola, mahali popote ulipo tunasema ni asante for the water of eternity. Tuko na Joshua Oramo. Joshua asante sana. Jamani, semeni amen kwa baba. Semeni amen kwa mama na baba. Semeni amen kwa mama na baba. Haya, asante sana. Huyo ni mama na baba. Pekeni simu ya maana sasa. Pekeni simu ya maana. Sitaki ya kabako. Hiyo yako iko sawa. Hiyo yako sio kabako. Hiyo yako iko sawa. Asanteni sana. Inuka Records in the house. Just keep in Inuka Records. We are live. Citizen TV, KTN, K24, na tuko kwa KTN, K24 pia tuko live, KTN pia tuko live, Citizen, tuko kwa KBC kwa sababu iko na scratches nyingi sana. Basi tunaendelea online viewers. Joshua Oramo anasema reduce sauti ya instrument, it is too high, sauti inaumiza. Tafadhali, kama it is too high, hatuwezi kureduce kwa sababu hiyo kunaendanga. Asante sana. Asante sana. Afundi wa mtambo wanasema reduce sauti ya instrument kidogo. It is too high. It is too high. No. Haiwezi kuwa chini sana. Ongeza kidogo. Asante sana Joshua. God bless you. Wow, Millicent Akinya anasema wow, congrats. Tunaendelea na online viewers. Asanteni sana. Huyo ni mama. Ngoja nichukue simu yangu. Simu yangu pia inashikanga video. Yangu inashika mama na baba. Yes. Hii ni mama na baba. If you know, you know. If you don't know, popote alipo sherehe kama hii, mimi ndio nakuanga. Amen. If you know, you know. If you don't know, forget about it. Asante sana. Anamwambia security ko tight. Tampatia security. Nzuri sana. Asante sana mama. Asante sana dad. God bless you so much. Mmefanya harusi ya Bwana Miss and Mrs. Owino ikuwa colorful. Mungu awabariki sana, awapatie maisha marefu, afya njema tunapomtumikia. Asante sana the family of Mr. and Mrs. Marisa. Asante sana. Mambo ni mosmos. Mr. and Mrs. Simba. Jamani, semeni amen. Amen ya pili. Bwana Simba, how is the going? Fine. Going is fine. The going is fine. Let's confirm. Let's compare notes. Kwa Simba, the going is fine. Yenda ikawa kwako, the going is opposite. How is the going? It's good. The going is good. Jamani, semeni amen. Semeni amen kwa Mr. and Mrs. Simba. All is well. Anakuja pole kama security ko tight. Ukisongea karibu ni ta. Twende nalo. Simu zote nahakikisha kwamba hiyo iko sawa. Asante sana. Harusi tunayo hatuna. Asante sana watu wa Mungu, wanaendelea kubarikiwa tunapopata. Madam Simba, mbarikiwa sana. Ni wako kweli. Amekubebea cheki. Asante sana, tunaendelea vizuri sana. Only in Mariakani Central. Haya basi, Inuka Records in the house. Ukitaka kuwapata just key in YouTube channel Inuka Records. Wanavumo wanapatikana, wanaonekana only today in Mariakani Central, lakini wako kote dunia nzima. Basi tupate Millicent Akinya anasema wow, congrats dad and mom, the Owinos family, God bless you so much. Tuko na Frank Okemwa all the way from Kisii County. Anasema now at the moment is not in Kisii but original homeland Kisii. Anasema hii ndio inabamba kabisa, following live from Germany. Jamani, tunasema
much, Bwana Frank. Thank you so much. Thank you so much. We expect you to give us something good during gifts giving. We expect you to send a check in terms of dollars. We expect you to send check in terms of car keys. We expect you, Bwana Frank, who came here all the way from Germany, to send checks in terms of building houses. Asante, not ile nyumba ya serikali. Bwana Simba, all is well, eh? Wow, hata mimi najifunza very soon. Hata mimi najifunza, na kila mtu ameruhusiwa kukuja. Ukose kuja kwa harusi yangu, mtajua mjui. Itatang. Hey. Jamani, samini amen. Hey. Bwana Simba amekuwa Simba sasa. Bwana Simba amekuwa Simba. Samini amen. Wonderful. Waja nitoke karibu. Waja nitoke karibu. Wonderful. Nilisema watu lazima wapewe pesa. Now, if I were you, ningeenda niweke wallet kwanza ndio nirudi. If I were you, ningeenda niweke hiyo wallet ndio nirudi. If I were you, but I'm not you. Amen, tunasemaje kwa hii familia? Hiyo wallet au imebeba cards za Equity, KCB. The problem only is, do you know the pin? Asante sana, tunasemaje kwa familia ya Simba? God bless them so much. Asante sana, that was wonderful. That was wonderful. Asante sana. Basi, wanapotamatisha awamu ya pili, awamu ya matching team, tulipokuwa na Mr. and Mrs. Ogor, Mr. and Mrs. Lego, Mr. and Mrs. Tondoson, Mr. and Mrs. Wesonga, Mr. and Mrs. Meshak, Mr. and Mrs. Simiu, Mr. and Mrs. Elder Duke, Mr. and Mrs. Ratemo, Mr. and Mrs. Simba, Mr. and Mrs. Barisa, Mr. and Mrs. Subuti. Very wonderful wedding. Kuja pole, mama amebeba wallet zote, yani account zote za dunia amebeba. Semeni amen kwake. Amen ya pili. If I were you, I'm not you lakini. If you know, you know. Ningeenda niweke hiyo wallet, alafu nipotee kidogo nirudi. Asante sana, hii ni familia imebarikiwa sana. God bless you so much. Now tunapoingia awamu ya tatu, basi awamu ya kukaribisha wageni waheshimiwa, awamu ya tatu tutakuwa na vikundi kwanza ambao watakuwa wanatangulia, alafu tutakuwa ni awamu ya mwisho kabisa, awamu ya maana sana. And Mrs. Simba, tunaingia awamu nyingine, awamu ya tatu. Basi tunapata. Asante sana Bwana Simba, God bless you. Mungu apatie maisha marefu, afya njema tunapoendelea kutumikia chini ya jua. Asante sana. Haya basi, Elder Meshak Kaia, you are Ken and Mr. Flower Boy and Flower Girl. Sema amen. You know when you hear Flower Girl and Flower Boy, you don't want to get. Can I hear somebody saying amen? Can I hear someone saying? Haya, wanaanza upya. Correct. If you don't know, you don't know.
hoja yako ndio utajua mambo si rahisi vile unafikiria. Things are different on the ground. Hii simu iko sawa, hiyo ni Oppo. Sawa, kamata kabisa. Asante sana Flower Boy and the Flower Girl coming. Ama ukipenda Mr. and Mrs. Meshak. Asante sana, asante sana. Haya basi, Duke anasema okay, thank you so much, thank you so much. Tuko na Ezina Moses anasema wonderful Gen Z wedding, Gen Z wedding, I told you ni Gen Z wedding. God bless you so much bwana. Ezina Moses. Tuko na Millicent lakini anasema hii ndio inabamba sana blessing. I think hiyo inabamba sana ni Mr. and Mrs. Simba, yani kwa sababu bwana Simba ametoa wallet, amen. Hiyo ndio inabamba sana. All ladies in the house wanasema I wish I knew hata mimi ningepewa wallet. Tutapewa tu, just behave. Ukibehave well utapewa tu. Don't worry. Asante sana. Asante sana. Millicent anasema hii ndio inabamba sana. Hii ndio inabamba pia. Mr. Frank Okemwa kutoka Germany. God, thank you so much Mr. Frank, watching all the way from barabara kabisa. Haya, tarehe ni 15 mwezi wa 6 mwaka ni 2025. Tunapatikana maeneo ya Mariakani na hapo Mariakani tunapovuma tunasikika, tunapatikana, tunaonekana live kupitia Inuka Studios tunaposhuhudia ndoa takatifu ya baina ya the Oinos family ama ukipenda Mr. and Mrs. Oino. Basi msikilizaji mpendwa, DJ shikilia kidogo. DJ shikilia kidogo. DJ shikilia kidogo. DJ shikilia kidogo. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Haya, asante sana. Haya. Can I hear everyone saying amen? Harusi tunayo. Can I hear everyone saying amen? Asante sana. DJ shikilia tu. I want to give you a very important something to do. Sasa wakati ni sasa, wale ambao wanasema muda umeenda, sisi Waswahili tunasema tunanga haraka, especially Mombasa. Ukiwa na haraka unaanza juzi, kwa sababu ni the Oinos family ndio wanafanya harusi, sio yako. Tulia na utulie na utulie na ubarikiwe. Asante sana. Basi wakati huu we want to get the best couples in the house. That is none other than Mr. and Mrs. Alfred Monda. Can I hear there amen? Amen ya pili. Amen ya tatu. Wacha niwaambie wapenda, ukiwanga na hasira ama kama upendangi wenzako utakufanga mapema na stress. Mwambie jaribu jirani usikufe mapema na stress. Penda wenzako jinsi unavyojipenda. Mwambie jirani penda jirani jinsi unavyojipenda. Now can I hear the men of Miss and the Mrs. Alfred, amen? Asante sana, asante sana. Asante sana. DJ twende kazi sasa. Kati ni wenu. DJ shikilia. Yes, permission granted. Yes. Proceed. Yes, very important. Camera, we are live. We are live. This is Inuka Studio all the way from Mariakani Central. Here we are Mariakani Central. Harusi takatifu baina ya the Oinos family. At this juncture, our viewers, the best couple, Mr. and Mrs. Alfred in the house. Welcome. Thank you so much. Mr. and Mrs. If you look at the other side, let me try Kizungu, you know. Kizungu, let me try Kizungu. Now, here is Mariakani Central SDA Church. Tayari nimekwama. Asante sana. The best couple in the house, Mr. and Mrs. Alfred Bona. You see, pole, mambo ni cosmos. You see, all is well. Security iko tight. Semeni amen. Hapa naweza enda kwa sababu najua all is well. If you know, you know. Ukiangalia upande ule mwingine, unaona yule msichana bila anakuja pole pole. Semeni amen. Bwana Alfred, how is the going? All is well. All is. You see
Angalieni Gen Z upande huu mwingine. Angalieni Gen Z. All is well. All is well. Bwana Alfred anasema all is well. How is it going? Good. Good. Well, good. Well, good. Can I hear somebody say well, good? Well, well. Changu na vigelegele yao jameni. Haya, amen yao. Ini welcoming, ini welcoming. Waja nipeane barabara, waja nipeane nafasi kwa barabara. Now this is our best couple in the house, anaitwa Mr. and Mrs. Alfred Monda. Jamani semeni amen kwa hii familia. Amen ya pili, amen ya tatu. Ni raha si raha. Harusi tunayo hatuna. Mwenye akona neno anyamaze mpaka Yesu arudi katika jina la Yesu. Asante sana. Watu wa Mungu wanaendelea kubarikiwa inside the house in Luka Studio live from Marekani Central SDA Church. Tunaposhuhudia ndoa takatifu baina ya Oinos ama ukipenda Mr. and Mrs. Oino. Tuko na the best couple ambao wanatarajiwa kufika muda si mwingi, Mr. and Mrs. Alfred. Tuko na mamatros wa nguvu sana, ukipenda kuaya, tukipenda matros wa maana sana. Tuko na Caroline, Naomi, Esther and Madam Millicent. Anachungulia ni yeye, si yeye, ni yeye. We have confirmed. In the house we have in Luka Studio live. Kwa wale ambao wanatarajia kufanya ndoa, wale ambao wanatarajia kufanya conferencing, wale ambao wanataka kufanyiwa shooting, ile picha inaonekana hata ukiwa sitting room, ukiwa bedroom, ukiwa unakula. Asante sana. Jamani simseme amen. Only in Luka Studio all the way from Kisii County 45. Yes, 47 is Homa Bay. Asante sana, tuwapatie nafasi. Our online viewers, that is the best couple in the house. That is the best couple, Mr. and Mrs. Oino, wale ambao walikuwa wanahakikisha kwamba all is going well. The Oinos family, are well taken care of. Wanakuja, those who are coming now is Mr. and Mrs. Alfred, Mr. and Mrs. Alfred Monda, best couple. Asante sana. Wakati huu wasikilizaji wapendwa, tutakuwa Marekani Central tunaposhuhudia ndoa takatifu baina ya The Oinos, ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa 6 kabisa. Basi tupate bell ringer anapoleta tangazo kwamba bwana harusi kuwa tayari. Bibi harusi yuko mtaani, security iko tight, wakiongozwa na Madam Ruth Ambia all the way from US, United States of Marekani. Asante sana. Wanaosimama mbele yangu, our online viewers, is Mr. and Mrs. Best Couple. That is the word of the day. Anayekuja sasa, tangazo. Dalili kwa tangazo. Hicho kengele sio lunch time. Tangazo. Na hili ni tangazo maalum. Mr. Bethwel Oino, be ready. The bride is coming. Mwanasikia man. Tangazo. Mr. Bethwel Oino, the groom of the day. Tangazo. Shamze, tuwe tayari ya kwamba bi harusi ako njiani yuaja. Taarifa ya habari ikiwa ni 7 kamili. And this is a very special announcement. Mr. Bethwel Oino, wakati ni sasa. Hakuna wakati mwingine.
The long-awaited day is here with us. Here it comes. The bride will be stepping in Any moment the from shortest now. time possible. Jamani sisikie amen. Mgeni mheshimiwa anakuja alafu umekani kama umekasirika. Tangazo, ile siku tuliokuwa tunangoja kwa hamu na gamu, tulikuwa tunadhani ni mbali, chini ya muda wa kuhesabu ama dakika za kuhesabu, the bride will be stepping into the house. Tangazo, Mr. Bethel Oino, wakati ni sasa, punguza pressure. The bride will be coming soon. Tangazo mara ya mwisho, sote katika mkutano tujitayarishe kwamba bi harusi yuaja. Asanteni. Barabara kabisa msikilizaji mpendwa, mahali pote ulipo, kama ulikuwa umeketi vizuri, wakati ni sasa. Kuna wakati mwingine basi tangazo kisha sema kwamba muda si mwingi tulikuwa tunaona kama simu yako imeisha moto, weka mahali charge, manake yale yote ulikuwa unayanakili ni bure kabisa. Umejaza gallery bure, wakati ni sasa. Asante sana. I like that. Tangazo imetolewa kwamba Bwana Oino muda si mwingi bibi harusi, yani ina maana kwamba madaktari wale ambao wamehitimu sana wakae karibu na Bwana Oino, hakikisha kwamba pressure maintain normal, sijui ni ngapi, sukari maintain normal, sijui ni ngapi, maji, mafuta, kila kitu iwe balanced. Pressure ikuwe 120, alafu sukari ikuwe kama kawa. Tunajua normal high, tunajua mafuta ikuwe kama kawa, isizidi hiyo, unajua. Asante sana na chakula. Haya basi wapendwa, kama umeketi vizuri, wakati ni sasa. Our online viewers, hii ni ishara tosha kwamba muda si mwingi tutakuwa tunapata bibi harusi. Kinachoendelea sasa ni matayarisho, kuweka barabara ikuwe sawa kabisa, ishara tosha kwamba muda si mwingi tutakuwa tunapata bibi harusi kwa jina Madam Oino. Asante sana. Tunapoelekea awamu ya tatu, awamu ya maana, awamu ya kuangalia kwa makini sana, kwa sababu baada ya awamu tutakuwa tumetamatisha safari ya kanisani. Asante sana. Msichana bibi harusi Madam Leonora yuko mtaani tayari. Barabara inatengezwa. Naona Chief Security Officer Madam Ruth amesimama kwa barabara hapo kuhakikisha hata inzi ikipita ni hatia kubwa sana. Asante sana. Harusi tunayo hatuna. Haya, tupige hatua mwendo wa paka sasa, mwendo wa paka. DJ achilia muziki. Hapo. Twende kazi. Asante sana matrons, mnafanya kazi ya maana sana. Madam Millicent, Madam Karisa, Madam Naomi, Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri mnaofanya. Asante sana. Awamu ya mwisho, Pastor Saro, kwa wageni wetu, ndio pastor maeneo haya. Mungu akubariki sana na familia yako, patie maisha marefu, afya njema tunapoendelea kumtumikia chini ya jua. Asante sana wasikilizaji, wakati ni sasa. Haya, wanakuja in style. Hiyo ni dalili ya kuweka barabara. Kama kulikuwa na chafu zitolewe, kama kulikuwa na inzi
zitolewe. Haya, watu wa sweet sasa, wale wa kuongeza sukari, wajua kuna watu wengine sukari ikirudi chini, tunaambiwa na madaktari kula sukari kidogo, chumvi pressure ikikuwa chini, pia unachukua kachumvi kidogo unatafuna ama unameza, sijui marake, lakini hiyo ndio inakuwa. Ukiwa na mtu ambaye ako na pressure ikishuka, tafadhali tunachukua chumvi kidogo tunatafuna ama tunameza. Sukari ikiwa chini vivyo hivyo unachukua sukari unapatia mtu ambaye, na ukikula sweet pia unaongeza sukari na kila kitu kinakuwa sawa. Mafuta ikiwa juu unaenda unapima, unatolewa mafuta. Ikiwa chini pia unaongeza kidogo. Haya basi, tunaendelea. Watu wa Mungu wanabarikiwa. Haya basi, tukiwa Marekani Central SD Church tunaposhuhudia ndoa takatifu baina ya the Oinos, lakini saa hii ni Mr. Oino na Madam Leonora, yani msichana Leonora kumtani. Tumetangaziwa na mtangazaji mwenzangu all the way from Inuka Studios, ama ukipenda all the way from Kisii County 045. Asante sana Maua Girls, Maua Girls pamoja na Sweet Girls. Maua Girls pamoja na Sweet Girls ndio wanakuja pole pole. Kuna watu wengine wanasema hizo sweets zinawatoshea watu. Zinatosha, ngoja harusi ishe ndio utapewa, sio yako. Kama una. Asante sana, naona wazee wa nguvu sana. Siku ni yenu. That was wonderful, I love that. Mungu awabariki sana kina dada. Nilisema leo Kataini wanapoenda South Africa honeymoon, hata nyinyi mpelekwe dina mahali. Amen. Kataini kwenda nyumbani kupika leo katika jina la Yesu. Kataini wanaume, tumikeni leo peke yake. Wala wajapeana wallets, peaneni wallets. Wala wajapeana haraka. If you know you know, if you don't know you don't know. Asante sana. Awamu ya mwisho kabisa, tunapotamatisha awamu ya mwisho, tunapotarajia muda si mwingi tutakuwa tunapata Madam B harusi Leonora, msichana Gen Z. God bless you kwa kazi nzuri kuhakikisha kwamba the Oinos family wamefanikiwa siku yao. Asanteni sana Best Couple, tunawashukuru sana. Asante sana mchungaji Pastor Saro kwa muda wako. Mungu akubariki sana. Asanteni sana Matron. Mungu awabariki sana Madam Caroline, Naomi, Millicent, Esther. God bless you so much. The family of Mr. Alfred kwa kazi nzuri. Security, Chief Security Guard Madam Ruth. Mungu awabariki sana. Wageni wote wamekaribishwa kufanikisha siku ya leo, na tunasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu leo ni leo. Asante sana. I want to speak to our online viewers. Thank you so much. DJ shikilia. Asante sana our online viewers. Wakati ni sasa, ilikuwa tunakaribia tarajia imefika. Kama kuna mtu jikoni anapika, achilia. Kama kuna mtu ako bafu, toka ukuje kwa sitting room, ebuka vizuri, alafu uangalie Inuka Studio all the way from Kisii. Sasa tunawaletea bibi harusi Gen Z, msichana anajitambulika kama Leo. Msichana anatambulika kama Leo. Asante sana, karibuni sana our online viewers. Mungu awabariki sana. Sasa basi mzazi, na sasa ningependa mziki ichezwe kwa utaratibu. Then I will hand over mic to our pastor. Asante.
Asante sana. Lazima tupate kuwasiliana na Matros, ni director wa maana siku ya leo. Asante. Mgeni mheshimiwa Bwana Owino, Gen Z wa leo anaarifiwa kwamba msichana Gen Z Madam Leonora yuko mtani, akai chonjo, na tunaomba kila mtu asimame kwa heshima. Tafadhali tunaomba tusimame na tusikae kwa barabara, kwa sababu hiyo barabara ni yao peke yake. Wale wa simu, usishike simu kwa barabara. Vile umekuwa mmekaa mkishika, endeleeni na same spirit, manake ni kubaya kwa hiyo barabara. Musi interrupt. Watoto tutulie, usiingie kwa barabara. Kama unashika simu yako ikae hivyo hivyo vile ulikuwa unashika, jinsi ulikuwa unanakili ukiwa umeketi. Asante sana. Wakati ni maharusi sasa. Kijana Gen Z Bwana Owino na msichana Gen Z Madam Leonora yuko pale, kana tabasamu vizuri. Mambo ni nywe, mambo ni matakatifu, mambo ni mapana, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio mwanzilishi wa kila kitu. Naona pastor wangu upstanding, Mr. Owino upstanding, na napoletewa msichana biharusi Madam Leonora, kwa sababu tulikuwa tumepata tangazo kwamba akuwe tayari, kila kitu kiko sawa. Our online viewers, tafadhali tukue chonjo kabisa. Wakati tulikuwa tunasubiria ni wakati ni sasa tunaposhuhudia basi sasa yaliomo na kinacho ajiri wakati kama huu. Asante sana. Tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka wa 2025 tunaposhuhudia ndoa takatifu baina ya Mr. Owino na msichana Madam Leonora. Mungu awabariki sana, na watu wa Mungu wamebarikiwa tunaposhuhudia ndoa takatifu. The best couple in the house, Mr. and Mrs. Alfred Monda. Our matrons in the house, Millicent, Naomi, Esther. Bariki sana. Mungu abariki sana kwa kazi nzuri mmefanya. Our officiating pastor is Pastor Stephen Saro Safari. Asante sana mchungaji kwa kazi, wakati wako, kwa kazi nzuri unafanya. Mungu akubariki sana. Basi wakati ni sasa, tunaomba tutembee jameni, tunaomba tutembee, tuanze safari. Tumengoja sana. Hata online viewers wanasema tunataka kuona sura ya huyu msichana na sura ya huyo kijana wanapotembea kwa utaratibu. Basi mbele yangu our online viewers ndio kijana chipukizi, bwana harusi, anajulikana kama Bwana Owino, na muda si mwingi mtakuwa mnaonyeshwa msichana chipukizi pia anatambulika kama Madam Leonora. Ni maharusi ya maana ya kipekee, harusi ya Gen Z. Wanaanza leo tukiwa Mariakani Central SDA Church, maeneo ya Mombasa County 001, 002, 003. Yani tumepiga mipaka ya 001, tuko 002, tuko 003. Mambo ni matakatifu, mambo ni marefu, mambo ni mapana, mambo ni nywe, manake Mungu mwenyewe amepiga kambi mahala hapa tunaposhuhudia ndoa takatifu baina ya dada Leonora and Bwana Owino. Do not forget, best couple in the house is Mr. and Mrs. Alfred Monda. Matrons wetu Madam Katana, Naomi, Millicent and Caroline. Mungu awabariki sana wageni wetu all the way from 47 countries Kenya, 47 countries East and Central Africa, 47 countries in Africa,
47 country in the world and the entire universe. Mungu awabariki sana wageni wetu all the way from nchi za mbalimbali kukuja hapa siku ya leo kufanikisha ndoa takatifu ya siku ya leo tukiwa Mariakani Central. Tunavuma, tunaonekana Inuka Studio all the way from Kisii County 045. Watu wa Mungu wanabarikiwa tukiwa Mariakani. Tupige tu hatua, tusonge tu. Tukifika kuna mahali mchungaji atasema, kabla hujasikia sauti ya mchungaji, tuendelee na safari ni karibu. Jamani, nisikie shangwe na vigelegele ya amen. Nisikie amen. Jamani, nisikie amen. Amen ya Fai familia. Amen ya msichana Leonora. Amen ya kijana Oino. Aya, amen ya kila mtu. Harusi tuna. Asante sana mchungaji. Asante. Watu wa picha tusonge, tutoke tafadhali. Wakati ni wa pasta, jamani tusonge, tupige hatua. Mtu wa kamera jamani asikii, aoni light, tusonge. Asanteni kwa kutii. Pasta karibu. Aya, asante. Nataka niulize swali hapa. Ni nani ambaye anamtoa msichana huyo ama mwanamke huyo ili aolewe na mwanaume huyo? Ni nani yule ambaye anamtoa mwanamke huyo aolewe na mwanaume huyo? Tunahitaji jina. Mimi ni Samuel Omete. Samuel Odete. Kalesta Kimturi anapeana msichana. Aya, asante. Sasa mnaweza kusalimiana hapo, alafu muache bwana harusi na bibi harusi wasonge hapa mbele. Haya, asante sana. Jamani tukae sasa, tuketi. Tukae. Naomba tukae, tunataka kuona maharusi peke yake. And the matrons nyuma yao hivyo. Na the wazazi hivyo. Haya. Asante, karibuni sana. Tuanze kutembea. Tutembee tukikuja. Ni Madam Leonora na bwana Oino. Hata matching iko sawa. Jamani sikusema DJ actually ongeza kidogo. Watu ndege ilichelewa na maana. Huko walikuwa wanajifunza kumatch. Ile kutuweka hapa sana ilikuwa ni kujitayarisha kumatch. Jamani harusi tunayo. I like this. Wana wino kubwa unajua kumash. This is wonderful. Na Madam Leonora. Wonderful. Kama hujui kumash unakaa kando. Our online viewers, huyu ndio msichana anaitwa Leonora na huyu ndio Mr. anaitwa Mr. Oino.
Ndio maharusi wa siku ya leo wanajiita Gen Z. Yes, Gen Z wa siku ya leo. Na our officiating pastor mtamwona muda si mwingi anaitwa Pastor SSS. Atakuja kueleza maana ya SSS, na kwa sababu ya muda atakuja kutueleza maana ya SS. Wale wanaofuata Madam Leonora na Bwana Wino ni Bwana Alfred na Bwana Alfred na Madam Beatrice pia, au ni majenzi. Alafu kikundi cha tatu ni wazazi wa msichana Leonora na wazazi kijana Oino. Wajua wazazi hawatajwi majina, hiyo ni hatia sana. Alafu ukiangalia hapa sasa, matrons wa nguvu, yaani matrons of the year. Jamani semeni amen. Acha wivu, kama wewe si matron ndio maana uwekwe matron. Sema amen. Acha wivu, utakufa mapema. Matrons wa 2025, yani matrons wa kuhaya. Harusi yangu mtakuja, whether you like it or mapema ndio. Yes, asante sana Madam Caroline, asante sana Madam Millicent, asante sana Madam Katana, asante sana. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri mnaofanya. Asante sana Madam Esther, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Sasa asante sana, asante sana. Mbele yetu sasa ni wageni waheshimiwa. Mungu awabariki sana mama matrons kwa kazi ya maana. Ningependa hand over to Elder so that tuendelee na program hapa mbele. Asante sana DJ, Mungu akubariki sana. Wimbo wetu vitu vyote ni sawa, stanza and chorus. Vitu vyote ni sawa, ana upendo ila utitamu anapo Wacha tuombe. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakushukuru tena masaa haya ya kwamba tumeweza kuanza na wewe na bado tunaendelea na wewe. Tunaamini hata masaa ama dakika zile ambazo zimebaki utaweza kutuongoza kupitia kwa Roho yako Mtakatifu. Tunaamini ya kwamba Bwana utatupatia na utulivu na uvumilivu hadi mwisho. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Asalimie. Haya, asante sana. Naona tunaelekea kufika tamati. Sasa nafikiri wangekaa, wacha wakae. Mkae, kaeni. Ningependa kukaribisha kama kuna mchungaji kutoka yale makanisa mengine, kama wako wanaweza kujitambulisha, wasimame na
waweze kusalimia. Sijui huko nyuma kuna mmoja, mpatieni kipaza sauti akaweze kusalimia wana na binti za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Harusi tunayo ama hatunayo? Tuko nayo. Hatunayo ama tunayo? Tunayo. Barikiwe. Amen. Pastor. Majina tafadhali, majina na ile kanisa unatoka. Pastor Fidelis Odero, District ya Samburu. Asante. Ni wangapi wanamkaribisha mchungaji Odero? Asante sana, karibu sana. Tunashukuru na tunakaribisha kwa kuweza kuja kuungana nasi katika mambo ya kimbingu. Sasa wacha nikaribishe wale wazazi wa upande wa msichana na upande wa mvulana. Wako wasimame na wakuweze kuwevu. Upande wa mvulana huko msichana. Haya, mnyoshe mikono, wasalimie, sote tusalimiane hewani. Amen. Amen. Mnaweza mkakaa. Upande huu wa mvulana pia nao waweze kuwave, wasalimie katika hewa. Hatujambo. Mbarikiwe sana. Karibuni. Sasa moja kwa moja wacha nichukue hii fursa ya pekee tukaweze kukaribisha mchungaji wetu Stephen Safari Saro ili kwamba akaweze kufanya hii huduma ya kimbingu. Ni wangapi wanaungana nami ya kwamba mchungaji asimame na akaweze kufanya huduma hiyo? Asante sana. Mungu awabariki. Mchungaji, karibu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Nataka nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutuweka hai mpaka siku ya leo tukiwa tayari kushuhudia ndoa hii. Nataka pia nishukuru wanaume ambao walijiunga pamoja kuhakikisha kwamba sherehe hii imefana, na wakina dada, Mungu awabariki sana. In fact, tangu nianze kufunga ndoa sijaona wanaume na wanawake wamevaa vizuri kama siku ya leo. Hawa kweli wamejipanga. Zile ndoa huwa nazifunga ni zile za wale mafresh wale. Hao basi huwa kuna maajabu mpaka saa nyingine unajaribu kuzuia vitu vingine visifanyike. Lakini siku ya leo naona hapa kila kitu kiko sawa. Mbarikiwe sana. Na hawa kina dada, nyinyi waume ambao muna hawa kina dada, mbarikiwe sana. Hao wako sawa kabisa. Na nyinyi nashukuruni kupata wanaume kama hao. Shukuruni kabisa. Kabisa. Hii nimefurahia sana. Kila mmoja hapa amekuja ili kushuhudia ndoa takatifu baina ya hawa watu wawili ambao wazazi wao wako hapa ama jamii yao iko hapa pia. Walipanga kitu cha maana. Walikuwa wakiniambia kama mchezo, lakini walikuwa wanaamanisha. Mpaka siku ya leo tunaona wakihitimisha yale ambao walikuwa wameyapanga.
Mimi hapa jina langu naitwa Steven Safari Saro, ndiye mchungaji wa district hii ya Mariakani, na kwa hivyo nitakuwa mfupi sana wa maneno siku ya leo, ili kuwapatia nafasi hawa pia ya kupumzika. Maanake kulikuwa ni heka tangu jana, nasikia tu mimi kwamba kulikuwa na heka huko mpaka usiku wote ni heka tu. Wamechoka hawa. Lakini nataka nichukue nafasi hii pia kusema Pastor Odero, karibu katika district hii, na asante kwa kutembelea au marafiki zako hapa. Alafu katikati pale kuna mke wangu, nimemuona. Nilikuwa nimemwacha nyumbani kidogo akishughulika, lakini amefika. Si yeye pia naye achukue nafasi hii akaweze kusalimia ili ahitimishe pia haya mambo haya. Haya, salimia. Ngojea kidogo kwanza uletwe mic Bwana Yesu asifiwe. Harusi tunayo ama tunayo? Vigelegele basi. Asante sana. Mimi nataka kusema hivi ya kwamba jambo hili ambalo tunaliona hapa mbele si jambo la kibinadamu, ama si jambo ambalo lilianzishwa na binadamu. Hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe alianzisha pale bustani ya Eden alipomuumba mwanaume na mwanamke. Kwa hivyo ni kitu cha maana sana ya kwamba Mwenyezi Mungu aliona ni vizuri aumbe mwanaume kisha aumbe mwanamke. Pengine kama ungepata nafasi ya kuweza kutoa maoni yako wakati huo, kama ungekuweko, sijui ungetoa maoni gani, lakini huwezi kutoa maoni zaidi ya mipango ya Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe aliona ni vyema amuumbe mwanamume kisha muumbe mwanamke kwa mpango wake na kwa ajabu ambayo aliifanya. Wewe angalia hawa wanawake wote ambao wako hapa, unafikiri tunafanana? Hawa waliumbwa kivingine kabisa. Na sisi wanaume nasi ukituangalia tuko namna gani? Tuliumbwa kivingine kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa amekusudia jambo fulani hapo. Na kwa hivyo mambo ya Mungu lazima yaheshimiwe. Tukiona hawa kina dada hapa, tunawaheshimu kwa sababu Mungu aliona ni vyema awaombe jinsi walivyo. Ukiona hawa wanaume ambao wako hapa, Mungu aliamua ya kwamba wawe hivyo walivyo, ili kusudi lake likaweze kutimika. Kwa hivyo ni kushukuru Mwenyezi Mungu na kumheshimu Mwenyezi Mungu. Na Mungu baada ya kuwaomba wale watu wawili pale, akasema itakuwa namna hii: mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mumewe ama na mkewe, na hao wawili watakuwa nini? Mwili mmoja. Kwa hivyo ilikuwa ni kusudi la Mwenyezi Mungu ya kwamba anapomuumba mwanamume na mwanamke, basi waweze kukaa pamoja na kuelewana na kusikizana, kuishi pamoja mpaka mwisho. Kwa hivyo ni tamko la maana sana hilo. Na itakuwa hivi. Na Yesu Kristo alipokuja katika ulimwengu huu alirudia maneno hayo hayo. Alisema yeye aliyewaumba watu mwanzo alimuumba mwanamume na mwanamke, na akatamka katika kitabu hicho cha Mwanzo 2:24 kwamba ni vyema ya kwamba mwanaume atamwacha baba yake na ataambatana mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Biblia yangu linasema ya kwamba katika kitabu cha Amos 3:3, hiyo kitabu cha Amos hiyo, sijui hata sikuchagua mtu wa kunisomea hapa, lakini najua kuna watu hapa ambao wanapenda kusoma Biblia sana. Amos 3:3 nasema, do two people start traveling together without arranging to meet? Ya kwamba watu wawili wanaweza kutaka kusafiri pamoja pasipo kwanza wameelewana. Hilo ni swali. Kwa hivyo kumbe ndoa ni maelewano.
baina ya mwanamume na mwanamke. Kama mnataka kuoana, mnaelewana, mnazungumza mpaka mnaelewana kabisa kabisa, ndio mwanze kutembea sasa katika safari ya ndoa. Kuna wengine hawapati hiyo nafasi nzuri ya kuelewana, wanaingia katika ndoa tu ile haraka haraka, chap chap, nene, lakini jambo hilo litakuja kutatiza huko mbele. Kwa hiyo ni kuelewana kwanza kabla watu hawajaingia katika mambo ya ndoa. Nyinyi mmefanya vizuri ya kwamba mmekaa, mmeelewana na mkachukua hatua hii, ambalo ni jambo la maana sana. Kwa wale ambao hawajaingia kabisa kwa mambo ya kuoana, ni vizuri uelewane na yule ambaye unataka kuoana naye kabla hujaingia huko. Watu wawili hawezi kuanza kusonga pamoja wasipokuwa kwanza wameelewana. Pia vile vile kuna mawaidha ambayo tunayapata hapa ili mkae pamoja kwa amani na kwa uzuri. Kuna mtu ambaye anaitwa Bwana Yesu Kristo. Kristo ni yule ambaye alikuja katika dunia hii kwa ajili ya wokovu wetu, na ni yeye ndiye kiunganishi kikubwa cha mambo ya ndoa. Kwa hivyo ukitaka ndoa yako itulie na iwe salama, Yesu Kristo ni akaribishwe katika ndoa hiyo. Bila hivyo hiyo ndoa itakuwa na matatizo mengi sana, kwa sababu hii dunia mahali imefika ni mbaya sana, imekuwa mbaya. Na yule mwokozi kabisa ambaye anaunganisha watu wake kwa waume ni Bwana Yesu Kristo. Kwa hivyo mawaidha machache tu kidogo kutoka kwa Biblia yanaenda namna hii katika kitabu cha Petro. Hatujampata bado yule wa kusoma. Haya, hakuna neno. Petro wa kwanza 3, nitaanzia aya ya kwanza. Nitakuwa mfupi wa maneno kabisa, mfupi tu wa maneno. In the same way, you wives must submit to your husbands, so that if any of them do not believe God's word, your conduct will win them over to believe. It will not be necessary for you to say a word, because they will see how pure and reverent your conduct is. You should not use outward aids to make yourselves beautiful. Instead, your beauty should consist of your true inner self, the ageless beauty of a gentle and quiet spirit, which is of the greatest value in God's sight. Ani mawaidha mazuri sana. Sema kina dada nyinyi, tiini waume zenu, watiini waume zenu. Ukitumia unyenyekevu wote kama mwanamke, umtii mume wako, ama muwatii waume zenu katika unyenyekevu wote. Kama ni kujipamba, basi pamba sana ndani, pamba sana ndani, ili uwe na ule unyenyekevu wa utiifu kwa mume wako. Nasema namna hiyo, si kujipamba kwa nje tu, kuvaa vizuri, kusonga nywele na kutengeneza nywele vizuri, kuvaa vizuri kila style, unavaa ya viatu na nini na vipuli na nini ili uonekane mzuri tu nje. Anasema hapana, uzuri ni ule ambao unatoka ndani, ambao utaonekana na watu wote, mpaka hata wale ambao hawajamfahamu Bwana Yesu Kristo wanapokuangalia wewe mama vile una behave mbele za mume wako, pia nao wanamuona Bwana Yesu Kristo ndani yako. Lakini angalia siku hizi vile mambo yalivyo, watu wanajipamba nje, unaona kina mama kila style haiwapiti, fashion zote, lakini mdomo wake ni mchafu. Hatii kabisa. Nyumba zinasumbuka siku hizi kwa sababu kila mmoja anajidai kuwa mwerevu katika hiyo nyumba. Haikukusudiwa hilo jambo liwe namna hiyo. Wakina dada, ngoja nimwambie, nyinyi mlikusudiwa mtii kabisa, na utiifu unakuja kwa njia ya kumjua Yesu Kristo na kunyenyekea mbele zake. Nakwambia
utafurahi sana, kwa sababu sasa wewe ukijifanya kana kwamba wewe ni mwanamume mwingine pale ndani ya nyumba, hiyo pia ni hatari, ni hatari. Ngoja niendelee kusoma hapa kidogo. In the same way, you husbands must live with your wives with the proper understanding that they are weaker than you, and you treat them with respect, because they also will receive together with you God's gift of life. Do this so that nothing will interfere with your prayers. Kadhalika na ninyi wanaume nanyi, muishi na wake zenu kwa ufahamu, kwa akili. Nasema namna hiyo. Kwa hivyo Mungu hajaacha upande wote. Upande wa wanaume amezungumza nao, upande wa wanawake haina haja kuleta hasira ndani ya nyumba, hasira. Haina haja kuleta magombano ndani ya nyumba, watu wanagombana ovyo ovyo ndani ya nyumba, mtu anaporomosha maneno. Unaona mwanaume hata huyu mwanaume kule ako na akili. Poromosha maneno, mpumbavu mjinga wewe. Takuchapa sasa hivi nene. Maneno makubwa. Ngoja niseme hivi. Si vizuri namna hiyo, si vizuri. Mnatekana tuishi, manake hau ulimwengu tunaishi kwa miaka kidogo sana hapo ulimwenguni. Basi kama umeoa, furahia mke wako. Kama umeolewa, furahia mume wako. Hivyo ndivyo ambavyo inatakikana, na mheshimu Mwenyezi Mungu. Ya nini mwe mnagombana saa zote ndani ya nyumba, mnagombana nyinyi watu wawili mlioana na mnatekana kuishi kwa upendo, mnagombana tu, kurushiana maneno ovyo ovyo tu ndani ya nyumba. Biblia imekataa hiyo. Imekataa. Sikiza haya maneno. Kitabu cha Waefeso sasa. Nenda kitabu cha Waefeso. Nashangaa sana katika nyumba zingine kama wanaishi namna gani. Mimi nimeona hawa watu wawili hawa. Huyu mke ana maneno mengi lakini mazuri. Maneno mengi sana, ukishikana na Leonora wewe utajua kwamba ni mwanamke. Lakini ana maneno mazuri. Sijasikia yale maneno yake natukana watu, hapana. Na namheshimu mume wake. Na uwe hivyo. Usibadilishe hapa. Waefeso. Twende hapa, inasema hivi 4:20 kwanza tutaanzia 17. Aya 17 inasema, in the Lord's name then I warn you, do not continue to live like the heathen, whose thoughts are worthless and whose minds are in the dark. They have no part in the life that God gives, for they are completely ignorant and stubborn. Anasema msiishi kama watu ambao hawamjui Mwenyezi Mungu. Msiishi watu kama ambao hawamjui Mwenyezi Mungu. Very stubborn. Wakatili. Hilo jambo hilo linakataliwa kabisa na Mwenyezi Mungu. Ishini kama watu ambao sasa wanamjua Bwana Yesu Kristo. Si muishi. Wewe hujaona watu wakigombana. Hujaona watu wakisinyana kabisa. Na walioana wamesinyana. Wewe umekuaje? Wewe umekuwa namna gani? Haitakikani namna hiyo, watu kugombana ama watu kusinyana. Wanatakana kuishi kwa amani. Ninaendelea. Ni kama ningepata mtu wa kunisomea haraka singekuwa vizuri jameni. Waefeso 4:16 17 kwanza. Inasema, basi nasema neno hili ya kwamba tena nashuhudia katika Bwana tangu sasa, msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. 18 anasema, huyu na shida kufanya hivi. ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefanikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Asante, twende.
19 nasema ambao wakiisha kufia giza, kufa ganzi, wamejitia katika mambo ya ufisadi. Twende 29. Soma 29. Nasema hivi, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali neno lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Twende 31. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano, hasira, kelele na matukano yaondoke kwenu, yaondoke katika nyumba zetu, pamoja na kila namna ya ubaya. 32. Nasema kwamba tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Asante sana. Kuna kukosana saa nyingine tunakosana kidogo, hata tukikosana tunasameheana. Hivyo ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu anataka ili tuendelee kuishi. Lakini mtu ukikosana kidogo, unanifanyia hivyo wewe, mimi naenda zangu, nitaondoka hapa, nimesinywa mimi, nimejaribu kuvumilia lakini sasa uvumilivu umefika mwisho. Mama, si utulize kidogo hiyo akili. Mbona unataka kuzungumza kana kwamba wewe si binadamu mzee? Kwani unafikiri mimi sitaki kusikia maneno kama haya mimi? Sikia, wewe utarudi kwenu, nenda kwenu. Kwani nini? Si vizuri. Mimi nikija kukutaka mali na mimi mzee, wewe umechukua mtoto wangu, nikija kukuambia nipatie mali yangu unaanza kumkasirikia mke wako. Babako anakuja hapa kila wakati kwa wewe, sitaki maneno. Kwani wewe sikiza, maneno mabaya yoyote yasitoke katika vinywa vyetu. Hiyo Biblia ndio imesema namna hiyo. Sikiza, jambo lingine, hakuna mtu ambaye anaoa ama anaolewa alafu anamwacha yule, alafu anaoa tena fresh tena mwingine tena, na yule bado hajaolewa, yule bado hajaoa, unaenda kuolewa tena mahali pengine. Hakuna divorce, hakuna kuachana. Hivyo ndio Mwenyezi Mungu amesema. Ukiwa mke, umeoa mke, vumilia na yeye, vumilia naye. Si ulimwona ni mzuri wewe huyo msichana? Sasa vumilia naye huyo, vumilia naye. Si yule mzuri huyo mvulana, vumilia naye. Sasa vumilia kae vizuri, vumilie, kwa sababu saa nyingine utaoa mke ambaye si hukutarajia kuoa huyo mke, na sasa umekuja kugundua kwamba huyu si mke mzuri. Kwa hivyo sasa nifanyaje? Aende kwao. Ndio wavulana wadogo wanakuja kwangu kama baba, dadi, mimi mtanisamehe dadi, wewe na yule mke wangu hatutaendelea kukaa namna ile. Nasikia mimi nimekuja kwako ili unisaidie, mimi yule mke wangu basi nimetosheka basi. Ulifanyaje wewe? Ulifuata ratiba kuoa ama ulienda tu namna hiyo ukasukumwa na mwili mara moja? Alafu umekuja kugundua sasa huyu mke atanisumbua huyu. Sasa nitaishi namna hii miaka yote lakini nikisumbuka namna hii? Hapana, wacha nichukue huyu nimfanye namna gani? Nitupilie mbali. Unatupa, unaanza kuangalia tena fresh, unaangalia tena. Watu wanaanza kuangalia vizuri kwanza, usiende haraka. Hii kitu ya Mungu hii. Hii si kitu ya mchezo vile watu wanakimbilia. Kwa hiyo mimi namwambia hivi, ishi na mke wako vizuri. Hakuna kuachana, usimwache hata kama yuko namna gani. Sasa vumilia sasa, hakuna kurudi nyuma. Na ukioa, ngoja nikwambie, ukioa mke mwingine ufikirie kama utapata furaha na amani. Hapo ndio unashindilia shida nyingi katika maisha yako. Hapo ndio shida nyingi zinakuja zinajingi. Mpaka saa nyingine unasema afadhali yule ambaye aliondoka.
Sasa niona watu wengi, mtu ameachana na bwanake alafu anaanza yule wa zamani anaanza, halo, uko wapi? Si ulio na mwanamume mwingine, basi wewe utulie. Yaani tangu tuachane hata kuja kuangalia watoto wako, hutaki kuangalia watoto wako. Hebu njoo mimi uje angalia watoto wako na kabla hujaja nitumie 1000. Huyu mume mwingine naye anasema nimekusikia ukipiga simu unasema utumiwe 1000 na nani? Kwa hivyo bado mnawasiliana, si ndio? Unawasiliana na ule mjinga. Ni vita si vita. Kwa hivyo vumilia kabisa na utulie na muombe Mwenyezi Mungu. No divorce. No what? Hakuna kuoa alafu umwache. Enyi waume, wapendeni wake zenu. Enyi wake, watiini waume zenu. Hilo ni jambo la maana sana. Sasa mama kama huyu, alafu anasema nenda kwetu. Kwenu wapi? Ukafanya nini huko kwenu? Mimi nashangaa. Hata amekuwa na watoto wakubwa sasa, mimi nenda kwetu. Haona wewe. Mzee naye anafukuza mke wake, hata nimekuwa mzee, utaenda kwenu. Utaenda kwenu. Nilikwambia usile tumbaku, wewe unaendelea kula tumbaku tu. Sasa si ulikuwa unajua nakula tumbaku ndio kamoa? Utagundua ya kwamba kuna kasoro, lakini vumilia. Utagundua ya kwamba huyu mwanaume ako na kasoro, huyu mwanamke ako na kasoro, lakini kasoro yako kavumilie kabisa, kavumilie, kwa sababu hata ukimwacha utapata shida sana, utapata shida kabisa. Kuna kila mmoja ana makasoro yake. Vumilia shangazi bwana, vumilia madam. Na kama uliachana tayari na mume wako, unaishi kivyako, ningekusihi ufikirie mara mbili sasa. Urudi ama umrudie mke wako. Rudia mke wako. Na hilo jambo la maana sana. Ndoa inaheshimiwa na nini? Na watu wote. Heshimu ndoa kabisa. Kwa sababu Mungu ndiye alianzisha hii. Ama sivyo utahangaika maisha yako yote. Hutapata raha katika hii dunia. Na Biblia inasema hebu ishi na mke mpendaye kwa furaha. Ufurahie mume wako, ufurahie mke wako. Hivyo ndivyo vitu vya maana. Lakini sasa angalie una sasa sijui ndio yaani wewe ni uchungu na hasira na nini kila wakati. Sasa hiyo itakupeleka wapi? Kama ni kukosana, mnakosana kidogo tu na mnaelewa, alafu mnarekebisha mara moja, mnaendelea. Hilo ni jambo la maana sana. Lakini sasa hasira nini ili uonyeshe kwamba wewe ni mwanaume pale, mpaka unapiga mke wako, unampiga makofi. Takutandika mbavu, takutandika. Tunaambiwa tuishi nao kwa akili, kwa sababu hawa ni vyombo dhaifu, hawa kina dada ni vyombo. Unafikiri hawa kuna mwanamke ana nguvu ya kupiga mwanaume hapa? Ni mdomo ndio wako nao. Kwa hiyo haina haja upigane naye kwa sababu yako na mdomo. Usishindane naye huyu mwanamke, hata unashindana na mwanamke kuchongoana. Hata kuchongoana utampiga. Haitakikani namna hiyo. Kwa wewe ni mwanaume gani wewe? Wewe ni mwanaume gani? Tangu uliponioa, mbona hujanifanyia hivi na hivi? Alafu anaweka kidole namna hii. Sasa wewe mwanaume jitulia, usipandishe pressure. Hawezi kupigana na wewe, hawezi. Lakini Biblia imekataa hiyo, kwamba hata wewe mwanamke nawe usiongee na mume wako namna hiyo. Mimi napenda wanawake wa Uganda. Wanawake wa Uganda unapomwita hata kuletea maji namna hii, anakuja tu kwa unyenyekevu wote kabisa. Sijui hao waliumba dunia ipi, mimi nashangaa. Anakuja kabisa kwa unyenyekevu kabisa, ulikayo sebo. Anakupatia maji kisha uko anapiga magoti. Mwanamke wa Kenya kupiga magoti wewe. Sijaona. Lakini wana unyenyekevu, wakipenda wanaweza kuonyesha unyenyekevu fulani mpaka wakafurahia kabisa. Lakini they are very rough, most of them. Very rough. Sijui akili imeenda wapi. Lakini ngoja nikwambie, Yesu Kristo ndiye mwenye kutengeneza hiyo akili. Kwanza hapa Kenya, akili za Kenya ni mbaya.
mpaka sasa Yesu Kristo afanye namna gani? Aingie. Kuna ndume nyingine hata ukiziangalia hivi unaona zinacheka ni mbaya. Tunahitaji Yesu Kristo aingie pale ndani, afanye namna gani? Atengeneze maneno ndio kuweze kuwa na utulivu na amani. Hata yule ambaye anaongea saa nyingine anaweza kudhuka. Ni Yesu tu peke yake. Analeta Elia ambaye ataunganisha baba na nani? Na mama. Ataunganisha watoto na nani? Na mamake. Ataunganisha mke na nani? Na mama. Elia huyo ni Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo Mungu aweze kuwa pamoja nasi katika maisha yetu yote ya ndoa. Tuhakikishe kwamba Yesu Kristo amekuwa katikati yetu na tutii mambo ya ndoa. Ndoa inaheshimiwa na watu wote. Kama wewe hujafunga ndoa, funga ndoa. Funga ndoa. Wacha mambo ya mchezo na mambo ya Mungu haya. Hata saa nyingine baraka haiwezi kuingia ndani ya nyumba kwa sababu umekatalia hivyo, na shetani anazidi kuweka misumari ili uone ugumu wa kufunga mambo ya ndoa. Ndipo hapata nafasi ya kuchezea na mambo ya ndoa yenu. Amueni sasa mara moja, mje hapa mbele, mfungue ndoa hadharani namna hii, na baraka ya Mungu kaweze kumiminika. Na itakuwa namna hii, mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana mkeo, na hao wawili watakuwa nini? Mwili mmoja. Tusijaribu kupigana na mambo ya Mwenyezi Mungu. Haya mambo ni ya Mungu. Tukitaka utaratibu na amani na utulivu, tumheshimu Mungu kwa kufunga ndoa yake ile anataka. Ni kina dada wangapi ambao hawajafunga ndoa hapa? Wako tuna mabwana tu namna hii. Hana hata cheti, hana cheti. Ndio naona yule bwana anamthreaten tu sasa, I'll divorce you. There's so many women in this country I can marry, and you can't play your ball with me. Na sasa anaongea Kiingereza, alifika kidogo mahali fulani. Sasa anaacha ile lugha yake, anaongea Kiingereza sasa. There's no way you can joke with me. I can divorce you in time, moment. Unaniongelesha kizungu mimi wewe? Unaniongelesha kizungu mimi wewe? Kwa hivyo nyinyi wawili simameni. All right. Leonora ni msichana wetu wa leo. Nampenda mzee huyu Bethwel, nampenda. Hawa wanapendwa. Sasa hii maki sije nyingine hapa, manake hapa kunapita kivumbi sasa hivi. Right. Wapenzi, tumekusanyika hapa mbele za Mwenyezi Mungu na mbele za mkutano huu ili kuwaunganisha mwanaume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambalo ni jambo la heshima sana. Jambo hili lilianzishwa na Mwenyezi Mungu wakati wanadamu walipokuwa hawana hatia. Nalo jambo hili linafananishwa na muungano wa Kristo na kanisa lake. Jambo hili ambalo ni takatifu, Mungu alibariki na kuliheshimu kwa kuwepo kwake na kwa muujiza wake wa kwanza aliofanya pale Kana ya Galilaya. Na ndoa imesifiwa sana hata na mtume Paulo. Paulo akasema ya kwamba haina budi kuheshimiwa na watu wote, na imekusudiwa kuleta umoja zaidi na Bwana. Kwa hiyo usichukulie tu wazua haraka kwa njia isiyofaa, wala kwa haraka na kwa uzinifu na usherati, maana watu ndivyo wamezoea hivyo. Hilo si jambo zuri kabisa, bali iheshimiwe kwa kumheshimu Mwenyezi Mungu. Na ikumbuke ya kwamba
ndoa iliwekwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kusaidiana na kufarijiana kwa kadri ya mahitaji ya kila mmoja, na katika siku za kufanikiwa na katika siku ambazo ni za taabu. Na katika hali hiyo hiyo takatifu, watu hawa wawili hawa ambao mnaona hapa mbele wamekuja wapate kuunganishwa sana kwa kicho cha Mwenyezi Mungu, ama heshima kwa Mwenyezi Mungu, ili wakae pamoja siku zote bila kutengana. Kwa ajili hiyo ndoa hii ikatangazwa, na hatukupata mtu yoyote ambaye aliweza kuleta hoja yoyote ama pingamizi chochote. Kwa hivyo siku ya leo ninawaagiza nyinyi wawili mjibu sasa kama mtakavyojibu siku ya hukumu, ambapo siri zote za mioyo zitafunuliwa. Kama mmoja wenu hivi sasa anajua sababu ama ana kipingamizi chochote ili asiunganishwe katika ndoa, basi aseme sasa. Kwa sababu gani? Mjue hakika kwamba watu wote wanaofunga ndoa kinyume na vile ilivyoruhusiwa katika neno lake Mwenyezi Mungu, basi haunganishwi na Mungu na ndoa yao huwa si halali. Kwa hivyo bwana harusi, utafuatisha maneno haya nyuma yangu. Nashuhudia kweli kwamba sijui pingamizi lolote, dhidi ya mimi na nani? Na Leonora Obonyo Nyakoe kuunganishwa katika ndoa takatifu. Asante sana. Twende kwa mke naye. Nashuhudia kweli kwamba sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Leonora Obonyo Nyakoe na Petweri Oino Nyawachi siunganishwe katika ndoa takatifu. Asante sana. Nenda kwa mzee sasa. Je, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako uliyemuoa kihalali na kuishi naye katika ndoa takatifu kama ilivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu? Ndio. Ngoja. Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na ukiwaacha wengine wote ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi? Ndio. Sema ndio nakubali. Ndio nakubali. Barabara kabisa. Je, unamkubali mwanaume huyu kuwa mume wako aliyekuoa kihalali na umeamua kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na ukiwaacha wengine wote ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi? Ndio, nimekubali. Barabara kabisa. Songa pale mbele kidogo. Songa tena. Fungua hiyo neti tuangalie kama ni yeye ama si yeye. Weka vizuri. Barabara kabisa. Sasa nenda hapo karibu, shike mkono, shikamani mkono, chukua hilo ua kabisa hilo, msaidieni hilo ua. Hilo ua lipeana, chukua hilo ua. Alafu msonge hapa mbele kidogo. Songeni hapa kwangu, karibu na kwangu hapa. Haya, mshike mkono sasa. Asante.
tarudia maneno haya nyuma yangu. Na wasihi watu wote waliopo hapa, na wasihi watu wote walioko hapa washuhudie kwamba mimi nani Bethuel Oino Nyawachi na kutoa wewe nani Leonora Obonyo Nyakoe uwe mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote katika hali njema, katika hali mbaya, katika utajiri, katika umaskini, katika ugonjwa, katika afya, nikupende na nikutunze mpaka mauti itakapotutenganisha kulingana na amri takatifu ya Mwenyezi Mungu, kulingana na amri takatifu ya Mwenyezi Mungu, na katika mambo hayo nakupatia ahadi yangu. Asante sana. Asante. Sasa tunaenda kwa madam. Na wasihi watu wote waliopo hapa washuhudie kwamba mimi Leonora Obonyo Nyakoe na kutoa wewe Bethuel Oino Nyawachi kweli uwe mume wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote katika hali njema, katika hali mbaya, katika utajiri, na katika umaskini, katika ugonjwa, na katika afya, nikupende na nikutunze mpaka mauti itakapotutenganisha kulingana na amri takatifu ya Mungu, na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu. Kashikana kabisa namna hiyo. Basi alioanganisha Mwenyezi Mungu mwanadamu asiwatenganishe, kwa sababu watu hawa wawili wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameshuhudia haya mbele za Mwenyezi Mungu na mbele za mkutano huu, na katika mambo haya wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wameyatangaza mambo hayo kwa kushikamana mikono jinsi mnavyowaona. Sasa mimi natangaza ya kwamba kwa mamlaka ya neno lake Mwenyezi Mungu na mamlaka ya sheria yetu ya nchi ya Kenya, ya kwamba wamekuwa mume na mke kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mmoja aseme amina. Bwana na awabariki watu hawa, kila mmoja aseme amina. Bwana na awaangazie nuru ya uso wake, kila mmoja aseme amina. Bwana na awapatie fadhili zake, kila mmoja aseme amina. Bwana na awainulie uso wake na kuwapa amani sasa na hata milele. Amen. Leteni ile mito leteni hapa mito. Songe kidogo. Hakuna neno. Wewe hata ukipiga magoti. Hapana, lete yule family life leader wa district yuko wapi? Family life elder wa district. Asonga hapa mbele. Nenda pale.
Tunaomba. Mwenyezi Mungu ishie mahala pa juu huko mbinguni. Tunasema ni asante na shukrani za pekee tunakutolea adhuhuri ya leo kwa vile ambavyo umeona ni vyema watu hawa wawili ukaweze kuwaunganisha katika ndoa takatifu. Ninaomba Mwenyezi Mungu uwabariki kwa njia pekee. Bariki mwanaume huyu, ubariki mwanamke huyu, wapatie afya njema Mwenyezi Mungu. Baraka yako ikaweze kuingia ndani ya nyumba ili wakaweze kuishi vizuri kwa amani. Tunapinga hila zote za ulimwengu shetani ambayo huleta majaribu mengi ili watu wakaweze kukosana na kuwa na bugdha ndani ya nyumba. Tunazikemea zote katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu utaendelea kwa pamoja nao, hali yao ya Ukristo ikaweze kuwa mzuri na watayarishe kwa ajili ya ufalme wako. Nyumba yao ikaweze kuwa nyumba ya amani na utulivu. Watoto wao pia wakaweze kuwa na amani na utulivu. Majirani pia wakaweze kuwatunza. Na pia vile vile wazazi wa nyumba zote mbili, naomba ya kwamba wanaposhuhudia ndoa hii pia nao usiwasahau, wabariki kwa njia pekee. Naamini ya kwamba kanisa pia hutaliweka kando. Wazee wote ambao wamewatunza na kuwa pamoja nao utawabariki kwa njia pekee. Bariki mzee huyu wa district anapoingilia hapa na kuweza kuleta baraka yake pia kwa katika nyumba hii. Naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu utakuwa pamoja nasi na utatuongoza ili nyumba hii ikaweze kusimama na ikaweze kutayarishwa vyema kwa ajili ya ufalme wako. Amani yako ipitao amani zote ikaweze kuwa juu yao. Kwa jina la Yesu Kristo amni Bwana mkombozi wetu tunaomba. Amen. Asante. Simameni sasa. Okay. Very good. Sasa nataka vile vyeti vije hapa kwa hii meza hii. Na mniletee kalamu hapa. Tutaandikia pale, naona hii iko chini sana hii. Ama mtakaa? John mkae basi. Tutaanza na huyu mzee kwanza. Asante sana. Tunapoendelea kutamatisha, tunalika Central Church Choir. Haraka haraka, if you take 1 minute you don't come. Church Choir, hapa Church Choir.
mpango Mungu aliweka hiyo ndoa. Mwanamke atawaacha wazazi wake na kuambatana na mumewe, waishi vivyo hivyo kama mwanamume. Na mpango Mungu aliweka hiyo ndoa. Mwanamke atawaacha wazazi wake na kuambatana na mumewe, waishi vivyo hivyo kama mwanamume. Ndoa huhitaji kupendana, ndoa huhitaji kuheshimiana, ndoa huhitaji kuiwana, upendo hudumu kati yenu milele zote. Ndoa huhitaji kupendana, ndoa huhitaji kuheshimiana, ndoa huhitaji kuvumiliana, upendo hudumu kati yenu milele zote. Kuna mpango Mungu aliweka hiyo ndoa. Mwanamke atawaacha wazazi wake na kuambatana na mumewe, waishi vivyo hivyo kwa mwanamume. Kuna mpango Mungu aliweka hiyo ndoa. Mwanamke atawaacha wazazi wake na kuambatana na mumewe, waishi vivyo hivyo kwa mwanamume. Ndoa huhitaji kupendana, ndoa huhitaji kuheshimiana, upendo hudumu kati yenu milele zote. Ndoa huhitaji kupendana, ndoa huhitaji kuheshimiana, ndoa huhitaji kuvumiliana, upendo hudumu kati yenu milele zote. Yenu ifanye mbingu ndogo, kwani shetani yeye hatachoka kuwajaribu. Kaweni washindi kwa kuomba, maombi ndiyo silaha.
yenu mkaifanye mbingu ndogo, kwani shetani yeye hatachoka kuwajaribu. Kaweni washindi kwa kuomba kwa bidii, maombi ndiyo silaha. Nyumba yenu mkaifanye mbingu ndogo, kwani shetani yeye hatachoka kuwajaribu. Kaweni washindi kwa kuomba kwa bidii, maombi ndiyo silaha. Uhitaji kupendana, ndoa uhitaji kuheshimiana, ndoa uhitaji kuvumiliana, upendo udumu kati yenu milele zote. Ndoa uhitaji kupendana, ndoa uhitaji kuheshimiana, ndoa uhitaji kuvumiliana, upendo udumu kati yenu milele zote. Ndoa uhitaji kupendana, ndoa uhitaji kuheshimiana, ndoa uhitaji kuvumiliana, upendo udumu kati yenu milele zote. Ndoa uhitaji kupendana, ndoa uhitaji kuheshimiana, ndoa uhitaji kuvumiliana, upendo udumu kati yenu milele zote. Ndoa uhitaji kupendana, ndoa uhitaji kuheshimiana, ndoa uhitaji kuvumiliana, upendo udumu kati yenu milele zote. Asante sana. Hayo ilikuwa pia ni mahubiri mengine makali sana. Sasa simameni. Hawa hapa kuna cheti ambacho baada ya kufunga ndoa huwa wanapatiwa wale maharusi. Hiki cheti kimeandikwa The Republic of Kenya, The Marriage Act 2024, Certificate of Marriage. Kwa hivyo hiki cheti kinajulikana hata na serikali yetu ya Kenya, na tayari huenda hata kimewekwa kwa system. Kiingia huko hewani utakipata. Kwa hivyo kina kopi 3. Kopi ya kwanza inaenda kwa wenyewe hawa. Kopi ya pili inaingia pale Kenya Coast Field, yani makao makuu ya kanisa la Seventh Day Adventist hapa Pwani. Kinaenda kinafailiwa pale, alafu kingine kinarudi kwa serikali. Kwa hivyo in case mmekuwa na shida, saa nyingine hivi vyeti vinatupotea, unakimbilia pale Kenya Coast Field. Unaenda unajieleza vizuri. Watu wanaenda hapo kwa maktaba, sijui ni wanaita maktaba, mniwa angalia hapo na watakutana na hiki cheti. Ikikosekana unatafuta namba yako na kiangalia hewani unakipata. Nashukuru sana nyinyi wawili kwa kuamua kuweza kuwa na cheti hiki kuonyesha kwamba mmeoana. Na mimi nataka kutangaza kwa wale wengine ambao hawana hiki cheti, hii Kenya inaenda kibadilika tu kila wakati. Inabadilika tu. Hiki cheti saa hii si gali sana vile, lakini kitakuja kwa gali. Mimi naona vile tunaenda hivi
kitakuja kwa gali kabisa, mpaka ukiambiwa sasa funga ndoa unaanza kusema hapana, hiyo haitawezekana. Kama hufungi utafatwa mpaka ufunge, maanake hizo pesa ndio zinatakikana. Kwa hivyo saa hii madamu bado iko rahisi, fanya mpango. Wale ndugu zetu wa Jumapili, ili upate hiki cheti unaweza toa 10,000. Unatoa 10,000. Lakini kwa kanisa hili la Seventh Day Adventist utatoa 500. Si unaona ni rahisi? Alafu mchungaji wa kule pia utatoa 15,000 aje kufunga ndoa. Mimi utanipatia sima. Sima hatuna mboga zake. Alafu na ka travel kidogo tu. Basi hiyo tutosha hiyo. Kwa hivyo tunamkaribisha katika kila mmoja aweze kuchukua hiki kabla wakati haujakuwa mbaya. Chukueni hiki cheti muwe nacho. Mnaona vile mlikaza hiyo, kila mmoja akana kitambulisho. Beba kitambulisho. La. Beba kitambulisho. Na kila mmoja atakapoenda mahali ana nini? Na kitambulisho. Kwa hivyo hii itakuwa lazima pia. Kwa hivyo wale ambao wameshawana tayari mnaweza kuja tu tukazungumza, alafu si gali sana. Tunatengeneza maneno, unapata chako hiki. Kwa hivyo tutampatia rasmi ndugu Bethuel pamoja na mke wake cheti hiki. Haya, shikeni wawili hicho cheti. Shikeni vizuri. Barabara kabisa. Haya, asante. Nipatieni sasa, kimeisha mambo yenu. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Sasa huyu ni Mr. and Mrs. Bethuel. Bethuel nani? Very good. Nyagwachi. Na nataka niwashukuru sana nyinyi pia kwa kusimamia hawa ndugu zenu na dada zenu hawa. Mmefanya vizuri sana. Kwa hivyo jambo la kwanza litakapotokea hapa, nyinyi ndio wa kwanza kuenda hapo kwanza, si mimi. Ni nyinyi ndio mtaenda hapo. Na sidhani kama umri huu mnaweza kukosana tena ndani ya nyumba. Itakuwa aibu. Kwa hivyo lakini likitokea, natokea saa nyingine, nyinyi ndio mtu wa kwanza kwenda. Alafu mimi nitakuja mwisho. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Roho Mtakatifu akaweze kuwaongoza katika maisha yenu yaliyobaki katika hii dunia hii. Na waamini wote wa kanisa la Seventh Day na wale marafiki na majirani, Mungu awabariki sana. Wazazi wote wa pande zote mbili, Mungu awe pamoja nanyi kwa kuja kutuunga mkono kuhakikisha kwamba hawa wawili wamekuwa mke na mume. Mungu awabariki. Asante. Sasa Master of Ceremony. Asante sana Mr. and Mrs. Simuseme Mr. and Mrs. Hata mimi nataka kupigwa picha. Ni fundi wa mtambo haraka. Kuja hapa best lady. Hata mimi nataka kupigwa picha nao. Kumbukumbu, very important. Elder ameenda. Aya, tuna smile Asante sana. Now, wakae. Sasa, this is the asante sana mchungaji, God bless you. If you look at your time time imeenda sana. Na pastor amefanya summary. Saa yangu inasema ni saa 9. Ni yenu pia nasema hivyo? Saa 9? So I'm trying to imagine saa 9 saa hii inatakikana tumekula, tumetoa zawadi, tuna left. Kwa sababu hao watu wako na ndege ya saa 10:30. I told you I'm serious. So nataka we move with a lot of speed. If you cannot move with a lot of speed saa hii, two things are involved. Either way tutakaa kando ama kwa barabara. Naomba tunaenda reception CC CC ndio tunaenda, mnaelewa CC. Tuelekeze wageni. Naomba matrons, tunapoenda hii team wanapoenda kwa photo session, sisi tunaenda CC, watu wasaviwe tukiingia tu. We are not waiting for them.
Matron, mnaelewa hii maneno? When they come, whether any other person are seated or not, au wanakula tukikata kiki tukipeana zawadi tukienda. Is that okay? For those in the same opinion, say aye. Even if you are in contrary opinion, you have to obey what we have said because you don't have a choice. Now, so naomba sisi sote tumeruhusiwa, chakula ni kingi, tunaomba tusitoke, tubebe zawadi zetu, tutabariki nyumba changa. Oh, I thought umeenda. Wajua nilikuwa nataka kuaddress hao. Yes, tuwabariki na saa hii ile heshima yako na ile upendo wako ndio onekane. Acha na huko nyuma na muangalie watu machuma hivi wakikuja kule. Saa hii ndio nataka tuona those who love you. Acha na huko nyuma. If you love somebody, sio mkono mtupu. So tunatoka hapa tunaenda CC reception, watu wote au wanaenda picha. Tukifika Tumbology department, tafadhali watu wasaviwe food, watu wana njaa. Tukiwait for special team, wakifika tu ni zawadi. Hakuna kuongea, utaongea wakitoka honeymoon South Africa next month. Kule tukienda ni zawadi, alafu kwa sababu ya weather pia na kutoka. Sawa sawa? Na tubarikiwe sote. Now, nataka tu maharusi wasimame kwanza, followed by the best couple, followed by wazazi, then matching team. Wazazi are taken care of. The best couple, my elder here, is taking care of the couples. Wazazi bado wako mkononi mwetu as matrons mpaka asubuhi kesho. Ndio watajipanga kama wanaenda hapo, bado wako Mombasa. Haya, nao usitoke hapo. Yes, so tupiga hatua mbele. Matching team, mtu na wake. Kama una tafuta katika jina la Yesu. Yes, mtu na wake. Yes. Pastor pia msitoke, pastor pia anakaa hapo. Pastor unatumia njia au pastor kuna njia yake. Haya. Yes, and then matrons wale wa ground wafike ground, wale wa picha waende kwa picha. Tukienda picha, director mtu asikuweke. Picha is less than 20 minutes. Umaliza picha. Hapo kwa picha wanaume, hakikisheni mmechukua less than 20 minutes. Asante sana. Jamani tukae sasa, tuketi. Tukae. Naomba tukae, tunataka kuona maharusi peke yake. And the matrons nyuma yao hivyo. Na wazazi hivyo. Sito asante, karibuni sana, tuanze kutembea tukikuja. Ni Madam Leonora na Bwana Oino. Hata machi iko sawa. Jamani simseme mimi. Dijaya ongeza kidogo. Watu ndege ilichelewa na maana. Huko walikuwa wanajifunza kumachi. Ile kutuweka hapa sana ilikuwa ni kujitayarisha kumachi. Jamani harusi tunayo. I like this. Wanawiko kuko unajua kumachi. This is wonderful. Na Madam Leonora. Wonderful. Kama hujui kumachi unakaa kando. Our viewers, huyu ndio msichana anaitwa Leonora na huyu ndio Mr. anaitwa Mr. Oino. Ndio maharusi wa siku leo, wanajiita Gen Z. Yes, Gen Z wa siku leo. Na our officiating pastor mtamwona na siwinga na ito Pastor SSS.
Hatimaye mmeanza familia yenu, mdumu katika neno. Mungu awazidishie mibaraka tele katika ndoa yenu, mdumu kwa imani. Nyumba yenu iwe ni mbingu ndogo katika dunia hii. Mungu awalinde katika dunia hii. Mungu awalinde. Hatimaye mmeanza familia yenu. Shangwe na vigelegele basi. Shangwe na vigelegele basi. Tusizime kamera bwana. Anataka kuona maarufu. Songa mbele, twende. Piga tu mbele, piginia tu mbele. Songa mbele pekee kienda. Bwana sina security ukisafari. Echongenya. Twende kazi. Usizime kamera. Wewe, aye. Kamera. Nyuma ya maharusi. Hapo, shikilia hapo. Nyuma ya maharusi. Usikuwe mbele yao kwa sababu ya kamera. Hey. If you don't know, DJ, hey. Aya, turudi pale. Alafu waje wakuje peke yao. Turudi pale. Usikuwe mbele yao juu ya hii team. Munazima kamera. Twende mpaka pale tena alafu turudi. Sasa tunataka sisi tunataka tuachie hii carpet kutoka pale. We kaa hapa. Mpaka pale peke yao. Wakicheza. Tukae ng'ambo ile, sisi tusitoke. Tukae ng'ambo ile sisi tukidance tu. Tunapatia morale au peke yao. Mnaweza enda nao nyinyi. Hii kaini yao mpatie morale. Haya. Msikuje mbele ya nini? Atwende. Wewe maintain hapo tu usisonge. Hapo peke yao ndio wanaenda huko. Wakuja hapa mbele ya kamera, wakuja hapa angalia. Wakuja hapa mbele ya kamera. Hapa. Nyinyi kaini tu hapo kidogo kwanza. Kaini hapo. Twende kazi. Sensei. Hapo. Kama utoki Kisii huwezi elewa. Utaelewa baadaye. Wapatie nafasi, unafanya. Twende kazi. Angalia kamera pale, kamera. Hapo sawa. Hivyo sasa, hivyo. Mambo kama hayo sasa. Twende kazi. Haya, sasa tukuje kwa carpet. Tukienda kuketi. Haya, twende kwa carpet tukienda kuketi sasa.
Nyuma yao, nyuma yao, nyuma yao, nyuma yao. Twende. Tusonge. Aya, tuangalie kamera kule. Songeni hapa. Twende chini. Songeni hapa. Aya, twende kazi. Twende chini. Aya, tunaenda kuketi. Twende tukaketi. Harusi hatuna, tunayo. Aya, twende tukaketi. Team matching wote. Hapa ndio pali penu. Hapa mbele ndio wote. Team matching wote, hapa ndio kwenu. Asante sana. Hapa ndio pali penu sasa. Sense. Haya basi. Nimesema kama utoki Kisii hawezi elewa manake, utaelewa baadaye Yesu akirudi. Asante sana. Jamani, nisikie shangwe na vigelegele. Haya basi. Awamu ya mwisho. Waswahili wanasema asiyekuwepo lake liko, ile siku atapatikana, manake wale wako siku ya leo watakuwa wamepitwa na mengi sana. Asante sana maharusi wanapendeza. Thank you so much. Awamu ya mwisho kabisa, nimesema matching team wote hapa ndio pali penu. Tulisema watu waendelee kukula pale, lakini agenda tuko nayo hapo. Ukimaliza kula sasa waache mshenee. Timu mshenee hatujamaliza shughuli ya mwisho hapa ya kukata keki na kuleta zawadi. Naomba high table wasaviwe, matrons high table wasaviwe haraka tunapoendelea na speeches. Na nilitangulia kusema kwamba we don't need to waste time has we have spent much time, and time is money is food is life, so naomba sana wale ambao tunakuja hapa mbele, shida yangu ni moja tu, those who are speaking while we are speaking. That's my problem. Mwanzo hapa nyuma yako watu wanaongea sana. Mwanzo huyu mwambie wewe atulie kidogo. Huyu nyuma yako huyu. Hao wawili wanaongea sana. Sijui waelewe Kiswahili. Aye, Niki. Can you Kizungu ilipita na meli. Asante sana jameni. Naomba hapa tukae mkono wa paka kidogo kiasi, kwa sababu hao watu wamechoka na wanataka ndege. Ile ndege ya kwanza imewaacha. Niliwaambia kuna ndege kwa naenda nayo imebukiwa saa 10:30, saa 12. Hiyo imeenda hivyo, na ndege ikienda ikiland tu hivyo, hiyo pesa imeenda hivyo. So itabidi tukate ingine. Now, matrons tukue na mkono wa paka to serve wale ambao wamaliza kukula tukae hapa. Tunataka kusikiza. I believe wazazi wamekula. Wazazi ndio wanakula. Asante. DJ tupatie mziki kidogo, kwa sababu naona watu wahusika ndio sasa wanapewa chakula.
Muyonyo mabwango ay machesaru ay injini omuya onyo manero ay machesaru ikikagera onyo mabwango ay machesaru ay ikikagera onyo mabwango ay machesaru ebicho muyo soka seito ay machesaru ay ebicho muyo soka seito ay machesaru ay ikikagera soka seito ay machesaru ay ikikagera soka seito ay machesaru Is a new home music. Ay, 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 ay.
seka kare nyaruka gama tengo bosumaelia ela magoko batebye no mogoko ela mogoko litukeri no mogoko Igato atenga Eto ito amielia Eto itebu non susu Eto itebu non susu Ayeta koratenga Koratengeranse Omongina koratenga Omonya nyangiarore Ekyonkekyo Enyanginarora Ekyonkekyo Enyanginarora Yamasikani Enyanginarora Yamasikani Enyanginarora Ayomomura Enyanginarora Enenyaroka Sabaibori Enyanginarora Ayaseiko toratenga Eto ensito amielia Eto itebu non susu Eto itebu non susu Ayeta koratenga Koratengeranse Omongina koratenga Omonya nyangiarore Baba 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 ngina bana Baba ngina bana Etata ayetata Etata Etata isabana Etata isabana
ujana wangu mimi niliishi kutafuta hali. Mara ya kwanza tu nilipokuona nilikupenda, na ukajua nimekupenda, mwishowe tukapendana tena. Japo haikuwa rahisi lakini nilikupenda, na ukajua nimekupenda, mwishowe tukapendana. Na sasa mimi na wewe damdam milele, and I swear I wanna love you darling forever. Na hapa nitakupenda mpenzi milele, and I swear I wanna love you darling forever. So mwaka nimeamua hakuna kuweka viatu tena chini. Na Mungu amenibariki na viatu madogo. Hatimaye ni leo, ni siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu yote. Kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho. Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza, leo ni furaha, shangwe na furaha. Harusi maua tabasamu suti na shela, wacha tufurahi, sote tufurahi. Fiti. Haikuwa rahisi tufike leo hii, na hapa tulipo ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi. One of a kind. Oh, Malaika. Yani what are we missing? Watch.
etoite buno susu etoite buno susu ayeta koratenga koratengera omongina koratenga omonyanyangiarore ay kerayo nomogoko kogotebia nomogoko kerayo elitukeri yenyangi nomogoko kerayo nomogoko kogotebia nomogoko kerayo omomura buna gotenga kagoseka kerayo kalenyaruka gagotenga ogosumoelia kerayo nomogoko kogotebia nomogoko kerayo nomogoko litukeri nomogoko kerayo Igatora tenga etwensi tora mielia etoite buno susu etoite buno susu ayeta takora tenga koratengera omongina koratenga omonyanyangiarore ekyonkekyo enyanginarora ekyonkekyo enyanginarora eyamasikani enyanginarora eyamasikani enyanginarora ayomomura enyanginarora enenyaroka sabaibori enyanginarora ayaseigotora tenga etwensi tora mielia etoite buno susu etoite buno susu ayeta takoratenga koratengera omongina koratenga omonyanyangiarore baba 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 ngina bana baba ngina bana etata ayetata Haya jamani, tumemaliza kukula sasa. Manganango jenjiare tata manganango jenjiare gaki waita manganango jenjiare tata Haya basi. manganango jenjiare gaki Mambo kama haya sasa. Nimeona watu wameinuka, watu wote. You know, hii ndio uzuri wa kwenda Kisii land. The good thing with the land, my friend, evergreen. Kunanyesha mpaka hata kunajua kunanyesha. Kweli. Haya basi. Jamani, tumemaliza kukula. Have you eaten sir? Umetulia. I like vile tangu niingia hapa naona unakuwa na heshima zingine za maana sana. Now, vijana ongeza sauti basi ndio tusikie yako hiyo. Unaona vile watu wamechamuka, watu wameinuka. DJ, achilia sauti. DJ, achilia sauti. Mwisho. Manganango jenjiare bono manganango jenjiare gaki manganango jenjiare tata Haya manganango jenjiare gaki manganango jenjiare tata manganango jenjiare gaki DJ, shikilia kidogo tu ndio tuanze tena. I like it. Now kujeni hapa mbele kwa kamera. Hey, mbona ni harusi? Joni hapa mbele. Mwanzo hata mimi napenda shida ni sielewi lugha. Hata nifundisha, madhe hata nifundisha. Now, nilikuwa nangoja hii team. Nilikuwa nangoja high table wamalize kukula. Jamani, hatuwezi tukakesha hapa. Naomba wale tumemaliza kukula tukae chini tuanze tulete zawadi zetu.
Aibu sana, umekuja hapa umekula vizuri, alafu unatoroka hata bila kutoa hata bahasha ya shilingi moja, ushindwe. Bure kabisa. I want people who are serious with life. Umekuja hapa umekula, hata ungeenda kwa hoteli, hiyo pesa hiyo chakula umesaviwa ni nyingi hata kuliko ile ulikuwa. Nipe bahasha. Hakuna, funga gate. Hebu funga hiyo gate. Nipatie key. Bahasha hapa. Bahasha. Niliona mtu ako na bahasha hapa. Bahasha, si niliona mko na bahasha hapa. Kwani si niliona mtu matrons. Niliona na bahasha nyingi sana. Where are they? Now listen. Watu wakae DJ shikilia kidogo. Watu wakae. Keti chini tumalize jamani, tuketi chini tumalize. Naomba bahasha. You see, this is why I hate food sometimes. Pastor, chakula ikiletwa akili ya watu inachanganyikana kabisa. Hata kitu rahisi mtu asikii. Thank you sir. Now, food kama ingekuwa ni chakula na function yote nimeattend. Nataka watu wakule tu, watu wako na magonjwa tofauti. Chakula should be the last thing. Because watu wanakaa baada ya kukula unaona wanaendanga. Now, mwenye anahitaji bahasha niko nazo. Naomba geti fungwe. Saa hii ndio nataka kujua wale ambao wanapenda hii familia. Watu wengine wanasema tu mimi nampenda, mimi hakuna. Lete mapenzi bila matendo, bure kabisa. Thank you sir. Bahasha. Leteni bahasha. Kujueni bahasha hapa. Haraka. Asante sana. Haraka. Haraka. Nije achilia muziki. Bahasha lazima ziishe. Haraka. Na mimi ndio nataka kunoti wenye wamekuja hapa nipatie maharusi. Mkuwe serious. Haraka. Niongeze bahasha. Elder Duke, niongeze ingine. Yes, kujeni hapa, let's chukua bahasha. Umekula, umekaa hapa, harusi iliundwa kama haupo, alafu sasa unakuja hapo unakula unatoka ushindwe. Ati mimi nilienda harusi, bure kabisa. Elder Duke, nipe bahasha. Yes, chukweni bahasha, tuma watoto haraka. Haraka. This is now what we are talking about. Thank you sir. Haya, bahasha zinaletwa. Naarifiwa kuna wageni ambao wanataka kwenda Nairobi saa hii. Matrons ni wakati wa matrons. Zinaletwa. Bahasha zinaletwa. Now, director wangu wa nini? Nataka ukamate matrons. Nataka matrons washikwe na hiyo kamera. Matrons mimi hapa kwa kamera. Esther. Simama hapa kwa kamera ushikwe vizuri. Wakati ni wenu. Matron mwingine, wakati ni matrons. Haraka. Kamera, sasa mtapicha hii picha itaenda bila nyinyi. Na nyinyi ndio mmefanya tukakuja tukapata harusi. Haya. Twende kazi. Matrons sasa. Ni wakati wa matrons. Nyinyi na kamera. Peke yenu. Hii ni sweet. Hizi ni sweet. Haya. Jamani tunataka tu wazazi wakimaliza kukula nafasi wazazi ningependa wazazi wa msichana, pande wa msichana Leonora, wazazi wa Leonora, wakati ni wenu, ni kuleta zawadi. Representative ataongea kwa niaba yenu, alafu hivyo wazazi wa Bwana Owino, alafu tuende kwa wale wanafanya nao marafiki kanisa wakati tumemaliza hii story. Naomba maharusi wamaliza kukula wasimame hapa kwa sababu ya kupokea zawadi hapa. Bibi harusi ameingia kwa uwanja. Alikuwa na njaa. Aje ni wamulike na kamera. Director.
matrons na bibi harusi na best lady. Haya, endeni muangalie kamera kule. Pelekeni bibi harusi kwa kamera pa. Naona pressure imeshuka sasa. Mpelekeni kwa kamera. Peleka kamera. Hapo. Haya, hapo. Basha zinaletwa. Haya, ni wakati wa matrons na best lady na msichana biharusi. Wewe ukipatikana hapo utafukuzwa. Twende kazi. Yaani tumefika kanti 045. Huyu jamaa alicheza vizuri sana. Huyu mwenye alicheza hiyo ngoma imetulia. Tulia kabisa. Haya, bado ni bibi harusi. Wajua bibi harusi akisema anataka kudance mpaka kesho, sisi tunaenda tu na haya akiendelea. Twende kazi. Mpaka useme unaitwa. Njoo. Bibi harusi amekusema kuja. Haya, twende. Haya, tumalize hii maneno. Haya, bwana harusi njoo. Matching team. Yaani tuko Kisii. Nimewambia the best canteen in Kenya is Kisii. Yaani hata kama kuna nyesha kuna waka jua. You don't know, you don't understand. DJ, sasa siurudi pale. Haya, bora umemaliza kukula. Basi, hiyo huo wimbo saa. Huo wimbo bwana, wacha kuchange. Hiyo ndio umetoa bibi harusi kwa kiti. Na mama matrons. Wajua kuna wakati mwingine unaweka area juu. Unaenda na environment. Hiyo ndio nimeleta bibi harusi hapa. Jamani, tunawasubiri hapo vile hatuwezi kula mpaka kesho jamani. Kweni serious. Aye. Omwana uminto neke. Unaharibu hii kitu. Ni ile bwana, ile ya kwanza. Ndio hiyo. Sasa ni twende nalo. Haya, mister, hapa umeitwa hapa. Haya, sasa. Haya, malizeni kwanza. Yaani tuko county 045. Yaani nyinyi nyote mnatoka. Twende basi. Haya, ni wakati wetu sasa. Kujeni, bora usizibe bibi harusi kwa kamera. Aye gaki baba. Gata manganango janjale baba. Gata manganango janjale baba. Janjale.
Mr. Moses unahitajika hapa. Mr. Moses tafadhali. Tunasonga mbele tukene twende. Hapa wewe huwezi fichwa. If you know, you know. If you don't understand, forget about it. Sai tuko kanti 045. Hatuko hata Mombasa. Usifunge kamera. If you know, you know. Twende hivi. Ya, munaribu mata tunaenda hivi. Ya mguu. Kaita manganango jenjale tata. Ya kya manganango jenjale uyo. Ya kya manganango jenjale tata. Ya kya manganango jenjale tata. Ya kya manganango jenjale tata. Ya manganango jenjale gaki. Waita manganango jenjale tata. Turudi nyuma, turudi nyuma. Manganango jenjale gaki. Aya, DJ shikilia, hatuwezi kaa hapa mpaka kesho. Gonchare tunaenda Kisii, tutamaliza zingine Kisii. Shikilia. Haya basi. Naomba hii timu yote jamani, kwa sababu ya muda, Basha, Mr. Duke zinaletwa. Haya, sikizeni wapendwa. Tutaendelea na muziki baadaye. Hapa tuko free mpaka asubuhi. You remain at your own risk. Haya. Sasa asante sana our viewers. I know you are doing good work. Inuka, we are live all the way from 001 County 001. Thank you so much the director from Inuka. Mungu wabariki sana. Basi imefika wakati hata kama uko online, wale ambao walikuwa wamesema wabarikiwe familia hii, tunawatambua. We say thank you so much. Especially wale walikuwa wanasema wako Germany, wale wako United States. Ni wakati wa zawadi. I'm saying ni wakati wa zawadi. M-Pesa iko available. Na mbarikiwe na mkuwe serious. Asante. I was talking to our online viewers. Very important. I'm addressing them. Did I speak English? You are welcome. You are welcome. You are welcome. Now, asante. Aya, asante. Aya, nilisema wazazi wa dada Leonora wakuje. Unapiga kelele sana. Si uangalie huku basi. Angalia huku, wacha kelele. Aya. So, jameni, nimesema nikitaja wazazi, nimesema community yote ya upande wa dada Leonora wakuje. Nafasi ni moja tu. Nataka munielewe. We are using one stone to kill many birds. Wazazi wa msichana watakuja, tupate representative anaongea sekunde 5 kwa niaba yao, alafu zawadi ndio kitu ya muhimu saa hii. Zawadi ndio muhimu. Maongezi hata baadaye. Zawadi. Yes. Alafu tutapata wazazi wa upande wa Bwana Owino. Yes. In that order. And then marafiki wale wanafanya na msichana Leonora, alafu kijana Owino, and then church, alafu tutakuwa tumemaliza. Asante. So this is very important, my director. This is very important. We are taking note. I hope tunaelewana. Kama unakuja hapa kitu cha muhimu, utawapigia hata simu kuwapongeza ama whatever. Saa hii tunahitaji zawadi. Period. Yes. Yes. Kuongea utaongea wakitoka United States of South Africa. Honeymoon. Na nimwambia tarehe 15 mwezi wa 7. Ujikute ati wako hapa tunaenda kuwatembelea. Hakuna. Now wazazi kujeni. Nafasi ni yenu. Yes, tunaangalia nini yetu tuzibe. Wazazi wote wasimame. Okay. Wanasimama tu hivyo. Wako sawa. Naomba team jameni, si nyinyi ndio mna where's my elder? Best couple. Elder. Best couple. Aya, basha zimeletwa. Haraka. Ni kuona una basha utajua ujui. Funga ile gate. Nenda mwambia muende.
Basha nimeletewa sasa, mnaniangalia ni kama mimi ni basha. Ndio hizi hapa. Wale wanahitaji basha, asante, haraka na mfunge gate, mkuwe serious. Pelekea hata wenye wananitafuta na hizo nini au huko. Haya basi, wazazi, nani anaongea kwa niaba ya wazazi? Nani anaongea? Okay. Haya, wale wanaongea, jamani, tukikuja tujipange kabisa. Wale wewe nakuhitaji hapa kwa sababu in case of sasa wewe ndio unapokea hizo nini. Haya, wazazi wa msichana, we get a representative. Kwanza nasema asanti. Nimefurahia kuona kwa majina naitwa Samuel Omete kutoka kwa Leonora. Nimesema ni asante kuona mtoto wangu ameingia kwa neno, na hiyo ni asante zaidi. Mimi sina mengi, na waombea muendelee, na sasa ndio mtapata nini mtihani, sijui nitaita mtihani. Msimame vizuri na muendelee hivyo mimi. Asante. Huyu ndio bibi yangu, anaitwa Karesta Temuntu. Wasalimie. Asante mzee kwa kunipea nafasi. Kwanza nashukuru Mungu kwa sababu ndiye ametuwezesha hii saa yote tuko hapa. Kwa hivyo nasema ni asante kwa wale wote mlikuja kwa hii harusi ya mtoto wetu, na ninawaombea Mungu sasa awalinde tangu sasa mpaka siku yenye Mungu atarudisha ile nini yake. Sasa kwa hivyo hapa sisi familia ya Leonora, niko na kijana yetu moja ataweza ongea neno moja tu, anaitwa Peter. Akucha ongea neno moja kwa niaba. Tumsifu Yesu Kristu daima na milele, amina. Kwanza kabisa tunasema ni asante sana kwa matayarisho na kupokelewa kwa shangwe na nderemo, na kwa ajili ya mipango ambayo imeendelea katika sehemu hii ya Mariakani. Najua wengi tumetembea mara ya kwanza na wengine labda tumepitia hapo mwanzo. Tukisema shukrani sana kwa dada yetu Leonora, tunasema ni asante, na kwa bwanake Bethwel Oino tunasema ni asante kwa hizi familia mbili kuona vyema kufanikisha safari katika ulimwengu. Katika maisha ya binadamu tunazo sherehe tatu kuu ambazo zinajulikana. Ya kwanza inakuwa ni kuzaliwa, huwa tunasherehekea kila wakati. Ya pili katika maisha ni siku ile ambayo unaamua kutumikia ulimwengu kupitia ndoa, au pia inaweza ukakubali kwa wale ambao wako kwa upande wa Katoliki kuingia katika maisha ya ubweke, tunaitanga celibacy, na baadaye unafunga ulimwengu huu kwa harusi yako ya mwisho ambayo huwezi iona. Ni sisi wale ambao tutakuwa ama wale watakuwepo ndio wanaweza kukusindikiza. Vile pastor mkuu alisema ni amri kutoka kwa Mungu kuidhimisha ndoa zetu, na kwa hivyo tunajua wengi hatujaweza kutimiza hiyo amri, kwa maana ni namna moja ya kumshukuru Mungu na kuidhimisha na kupeana baraka. Sisi tunawaombea baraka tele. Sisi kama familia tunasema ni asante kwa sababu mmeweza kuamua, na mimi nataka kusema hii familia ni kubwa. Familia ambayo tunayotoka kwa ukubwa inaitwa familia ya Omwenga, na sisi tunatoka Kisii County,
Kwa wale ambao watatembea huko, tunawakaribisha tena na tena. Familia hii iko na wageni wengine ambao wangeweza kufika siku ya leo. Nikichukua fursa hii kuombea kuombea apology yao, kwa sababu wengine walikuwa kazini na kuna wengine ni wazee, miaka imesonga, ndio maana hawangeweza kufika. So tunasema ni asante kwa kanisa ya Mariakani Central SDA Church kwa hii mpangilio. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana. I think tumemaliza. Jamani, nimesema bado ni wageni wa hawa. Hatuwezi tukaongea sisi sote kwa sababu ya muda. Naomba tukinapokuja tupate representative, tusema tu ama taja tu majina ya watu wote, then tutakuwa wale ambao wanaenda na zawadi, tafadhali tukuje tu tupeana. Si lazima tuongee, lakini wazazi ndio wapatia kipaumbele. Yes. Jamani, kama uko na zawadi na umeona ni vyema urudi nayo, pia ubarikiwe na mbarikiwe sana. Yes. Mnaweza peana zawadi zenu, alafu mnaweza tupishe Yes. Elda, simama na ionekane kwa kamera. Yes. Haya basi. Natumai tunapokuja hapa tukue na, kama nyinyi ni community, one person to say a word. Sio the whole entire, because I will not give that time, that chance. Whether you are from the office of the deputy president or president, we are working with time. Yeah, you know, sometimes we give a directive, because if we have to, hatuwezi tukafurahisha kila mtu kwa sababu ya muda. Haya basi, bora zawadi ni muhimu sana. Zawadi ni muhimu. Kama uko nayo lete. Ukienda nayo itapotea, because we want to pray for it. Yes. Asante. Yao ni familia ya msichana Leonora. Gen Z wa leo. Asante sana. Thank you so much. Asante sana. Thank you so much. Nimesema wazazi wakitoka, wale wanafanya kazi nao kama wako marafiki, in that order. Church wakianza na vijana, women ministry, call them Adwen man. What? Hakuna ati sasa specially. Na kama kuna vijana wameniambia kuna wimbo wanawekewa wakiingia nayo. Jamani, tusalimie tukienda. Mengine mtamalizana wakati wa honeymoon next month tarehe 15. Yes. Jamani, kamera ni moja, tunaangalia kamera huko. Yes. Basha niko nazo. Wale wangepea wakati bado tunafuata taratibu. Kama uko na zawadi ungependa kutoka, jamani, lete tu ukienda. Lete tu zawadi ukienda, hatuwezi kosa kupokea. Yes. Wengine wasonge huku, picha ni ile pale. Wengine wasimame kwa sababu mtaenda outside the brackets. Ya kupigia kelele. Haya, tujipange. Tuangalie kamera huku. Haya, I like this. Watu wa Basha, girlfriend mkutua, mwambie peane hata watu wengine. Mwambie aweke kwa hizo Basha zote. Mwambie boyfriend amesema hizo zote ni zake, akuwekee. Mariakani Central
Tupatie wengine nafasi. Wewe. Stima imerudia majenzi, wajenzi wamelala stima. Haya, weka muziki ya jenzi sasa. Haya, oda. Anzini na hapa. Oda. DJ, kuna choice. Amsi. Wapite hivi. Halafu mnazunguka hivi. DJ twende kazi. Song mnawekewa nyinyi pia mueleweki. Nani yako nalo? Mnataka gani? Ameenda. Kuna mwanadada alikuwa na sense. Hii simu zenu hazina. Haya, weke song yo. Oi, waweke hiyo. Aya. Yalda, mtasubiri kidogo. Hao ni majenzi bana we. Twende kazi. Ongeza ya tunaenda hivi, nifuate huku. Tunaenda huku. Haraka.
Nenda hivi. Majenzi sasa, wakati ni wetu sasa. Kama wewe si jenzi usijoin. Watoto ngojeni, tunaenda in style. Tunaenda style. Hivi. Stop. Hivi. Hey, hapa pita na zawadi. Chini. Kamera. Hapa. Zawadi juu, mikono juu. Ya chini, inaitwa jenzi. Hawezani nao. Haya, order. Enough. Mukienda. Mukienda. DJ umenyang'anya sauti. Mukienda. Etata. Aya. Jamani, vijana mmenifurahisha sana. Mnataka kurudi tena? Haya, leteni haraka basi. Yaye. Bado wanakuja. Twende basi, twende. Wamama ni wamama sasa. Wamama, tukuje basi haraka. Hatujakata keki. Mnataka hii ya kuimba? DJ shikilia, wanataka ya kuimba. Mnataka ya kuimba? Hiyo. DJ twende kazi. Yaye, mnaharibu hii kitu. Ngojeni, order members. Order, honorable member. Order. Yes. Sarach. Hey. Now, listen. Sikiza kwanza, Sikizeni. Wajua hatujakata keki. Giza inaingia. So, hii design ya mnakuja na tukienda na hii dancing, kila mtu alete. Aya, waachilie. Zunguka. Down friend pia anataka kudance. Twende. Jamani, tusonge. Wewe ni mchawi kama udansi. Wewe ni mchawi. You see my motherland. Haya, watoto tusonge. Haya, wamama dance basi, dance. Nije umenyang'anya sauti.
Angalieni kamera pale, kamera pale, kamera. Tuzonge tukienda. Matrons tukuje kwa meza. Matrons. Sio sense. Aya, order members, order. Wale wamechukua bahasha, idadi ile bahasha nimekuja kuja hapa nyote, kweni serious. Sitaki shida na nyinyi. Naomba order. Tukue serious kidogo sasa. Thank you so much. Tuko live. Thank you. Appreciate each and everyone. Wale ambao wajaleta zawadi, please feel most welcome. Just come. Tunaomba hii meza itolewe hapa kwa mwangaza kwa sababu ya kamera. Matrons hapa kwa table tumalize. Basha zimeenda, sijaona kila mtu amekuja hapa. Hii basha si yako ya kuweka pesa ya kwenda nyumbani. Mkuwe serious. Haya basi. So picha saa. Ukisema chini. Lala hapa chini. Asante. Now, thank you. Now, naomba vijana tusaidieni kwa hii meza tulete hapa nje. Tubebe mwangaza kwa sababu ya kamera. Na matrons tuchangamke. Beba meza. Asante. Haya, DJ shikilia. Hello. Matrons tuchangamke. Yes. I want to release elders wamesimama sana wakae. Bebeni meza. Inua kabisa. What is happening? Asante sana, tunaendelea awamu ya mwisho, imepika awamu ya kukata keki. Asante sana wasikilizaji, washuhudiaji, wale wamekuja kwa ajili ya kufanikisha sherehe ya siku ya leo ya Mr. and Mrs. Owino, tunasema ni asante sana. Imefika awamu ya kukata keki ya online viewers. Namba ya M-Pesa. By the way, kuna wale ambao wangependa kutuma direct. Kuna wale ambao wamependa kutuma pesa direct. Namba ya M-Pesa, let me give you namba ya M-Pesa. Wale wangependa kutuma namba direct 07 Asante sana our online viewers, wale wangependa kupeana zawadi kwa maharusi ama wale ambao wako hapa, go to M-Pesa. M-Pesa number 0721 415115 0721 415115 0721 415115 021 41 51 15. Watoto wa maharusi. Matron, are you ready? Akili yangu sasa iko hapa. Hii naambiwa yote hata sisikii. Akili yangu iko hapa. Yes. Yeah, you want to do the screen? Okay, fine. 07 21 41
5115. Can I repeat? You're right? Fine. Our online viewers, namba ni hiyo. Wale wangependa kusupport maharusi ya siku ya leo, the number is in the screen. Inuka Studios live all the way from 001 Mombasa, tunapokuwa na awamu ya mwisho kabisa, na tunasema asante even to our online viewers ambao walikuwa wanatufuata vizuri sana. Ni awamu ya mwisho, ni awamu ya kukata keki. Ni MC wenu MC Edu 001. Asante sana jamani. Nimesema watoto wa maharusi. Okay, fine. Yamababera kibafataniwe ongera eyanjigiyana lero n'umuhogo ongera omurokotera tata b'ebando ongera omunyarukaniga emaritati ongera boli babo nibo bale n'umuhogo ongera nibo balekegenyege baba kenyangi ongera baba aito eyanjindana niyazo mundo ede amanera kwata nikibaba atamuna awa ekitanga niyazo mundo ede amanera kwata nikibaba atamuna awa kera toba soma kitabu kumojakana kera toba soma kitabu kumojakana kumojakana ibe ogenda shini naine kumojakana ibe ogenda shini naine omondo natigeize na ngina watane omondo natigeize na ngina watane amona mukae gakiwanjani weka amona mukae babuwanjani weka iyo babo yomo babo mubero yomo iyo babo yomo babo mubero yomo babere babeiro mubero yomo babere babeiro mubero yomo arende nyangi yaino. Aya. Asante. DJ shikilia. Uta dance back. Hebu tusongelee karibu na nini? Mnataka ku dance back kesho? Sisi tunaenda. Hata matros wamechoka. Jamani, naomba director wangu wa kamera tuangalie huko kwa yes, watoto tokeni hapa sasa. Toeni viti. Haya, kama ya mwisho. Asante sana matrons. Tulikuwa na matrons, tuko na dada Esther, tuko na dada Caroline, tuko na Millicent na tuko na Naomi. Watu wa maana sana. Our online viewers, hao ni akina dada walikaa chini wahakikisha kwamba kila kitu kikakuwa sawa. Basi imefika awamu ya kukata keki, watu wakule keki, alafu tuweze tukasongelea mbele na safari. Maharusi tunaomba tupige hatua 1 2 3 alafu tukamalize shughuli. Matron, kwako sasa. Yes, jameni, watoto sasa tukae kidogo. Yes. Tuamini na tuombe. Tunaombea keki. Mtakatifu Mungu wetu uishie juu mbinguni, tunasema ni asante kwa kutuongoza mpaka wakati kama huu. Tuko na chakula mbele yetu, kapate kuibariki, kapate kuitakasa, tunapoitumia kama ladha nzuri katika hii ndoa. Mungu Baba, kapate kutuongoza, utubariki katika kila jambo, katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Nyange kuyere ongera yamababera kibafatani baito echo aye nyange kiyo yakire bintu nyange ngiya baba umurodi ga baiboli baye umunyarukodi ga baiboli bintu afatani were nyange
Bibi harusi chakula yake ya kwanza ambayo anatayarisha katika nyumba yake, na ni keki ambayo tunaona mbele yetu, na imetengenezwa kwa njia ya ustadi. Mnapoiona iko na ladha, iko na chumvi ndani, iko na sukari, iko na mapochopocho. Hii inamaanisha kwamba ya mapochopocho katika ndoa yao waongeze mapochopocho ikapate kuwa na ladha. Mnasemaje? Hata muna vigelegele. Haya mapochopocho, Yesu akiwa ndani, mambo itakuwa swari. Kwa hivyo tunamwalika dada yetu Leonora, tuone akikata keki, wakikata wote, wakishirikiana katika kila jambo kwa upendo na umoja. Kata keki, kata, amjui nyimbo. Kata keki, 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 keki, kata keki, kata mlishe keki, mlishe keki, mlishe keki, mlishe keki, mlishe keki, Mlishe keki, mlishe. Tumeona hatimaye mmeanza familia yenu, mdumu katika neno. Mungu awazidishie mibaraka tele katika ndoa yenu, mdumu kwa imani. Nyumba yenu iwe ni mbingu ndogo katika dunia hii. Mungu awalinde katika dunia hii. Mungu awalinde. Hatimaye mmeanza familia yenu, mdumu katika neno. Mungu awazidishie mibaraka tele katika ndoa yenu, mdumu kwa imani. Nyumba yenu iwe ni mbingu ndogo katika dunia hii. Mungu awalinde katika dunia hii. Mungu awalinde. Mpendane katika maisha yenu, katika raha mpendane. Amani ya Bwana idumu katika nyumba yenu, chochote kisiwatenganishe. Msemezane kwa upendo, nyumba yenu iwe ni mbingu ndogo. Mipango ya kando isiwe kati yenu. Bwana awajalie mibaraka ya watoto. Mpendaneni, nyumba yenu iwe mbingu ndogo.
katika maisha yenu, katika raha mpendane. Amani ya Bwana idumu katika nyumba yenu, chochote kisiwatenganishe. Msemezane kwa upendo, nyumba yenu iwe ni mbingu ndogo. Mipango ya kando isiwe kati yenu. Bwana awajalie mibaraka ya watoto. Mpendaneni, nyumba yenu iwe mbingu ndogo. Changamoto za ndoa zinapowakumba, mzisuluhishe kwa upendo. Msemezane kwa raha, kila siku Mungu awaongoze. Muwafundishe watoto wenu njia iliyo salama. Mungu awalinde, nyumba yenu iwe ni mbingu ndogo. Mungu awalinde, nyumba yenu iwe ni mbingu ndogo. Changamoto za ndoa zinapowakumba, mzisuluhishe kwa upendo. Msemezane kwa raha, kila siku Mungu awaongoze. Muwafundishe watoto wenu njia iliyo salama. Mungu awalinde, nyumba yenu iwe ni mbingu ndogo. Mungu awalinde, nyumba yenu iwe ni mbingu ndogo. Mpendane katika maisha yenu, katika
Erro. Digo, crecen allá en que aquí me dan crecen allá en à tôi ska mara các bạn ba của quán này waweze kwenda kubadilisha na kupumzika kidogo. Tutarejea hapa hapa leo tulali mpaka asubuhi. Nataka tuweke mawazo kwa maombi
ili tuweze kuruhusu Roho wa Bwana aendelee kutuongoza katika usiku huu na ulinzi wake Mungu kwa mambo makuu tena ametutendea tangu asubuhi. Kwa hivyo nawaomba tuweze kunyenyekea, tuweze kuomba pamoja. Baba wetu na Mungu mtakatifu aishiye mbinguni, tazama furaha iliyoje ndugu na dada kukaa kwa umoja, na hii ndiyo lengo letu kila mmoja wetu katika familia zetu. Tunakushukuru kwa sababu ya neema yako na wema wako tumeona tangu asubuhi mpaka wakati huu. Hata mbingu inafurahia wakati kama huu ambao na hata sisi tumeungana pamoja nawe kwa ajili ya familia hii ya ndugu wetu Bethuel na familia yake. Tunakushukuru kwa kila mmoja wetu tangu ulipotuamsha asubuhi tukiwa na maandalizi katika sherehe hii ya harusi, na tumeona mkono wako wa rehema kutuongoza mpaka wakati huu. Usiku huu tunaomba malaika wako watakatifu waweze kutuzingira tunapokaa hapa, uendelee kuwa pamoja nasi tunapoendelea kufurahia pamoja na familia hii. Mahali tumetenda kinyume na mapenzi yako, tunaomba msamaha wa kipekee, na yale ambao tumetenda ambayo yanakufurahisha, tunaomba jina lako liweze kuinuliwa. Tunaomba machache tukiamini katika jina kuu la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Asante sana. Ndoa ni mojawapo ya vitu vitakatifu vya Mungu. Ibilisi na jeni nani ndoa aliyoianzisha Mungu anataka ionekane kama jehanamu. Wanandoa, mpe nafasi ya kwanza, Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa, na mpendane upendo wa kweli, yote yatakuwa shwari. Ndoa ni mojawapo ya vitu vitakatifu vya Mungu. Ibilisi na jeni nani ndoa aliyoianzisha Mungu anataka ionekane kama jehanamu. Wanandoa, mpe nafasi ya kwanza, Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa, na mpendane upendo wa kweli, yote yatakuwa shwari. Mungu ndiye alianzisha ndoa ya kwanza pale Edeni, aliona si vyema Adamu